Hello, this is your pastor Tony Kapola. Nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. We are going to have a very excited night. Nafikiri mnaziona bendera zetu nzuri za taifa. Yes. We understand usiku huu wa leo tuna commemorate au tuna adhimisha siku ambayo nchi yetu ya Tanzania ambayo ni Tanganyika by then ilipata uhuru, na leo usiku itakuwa ikitimiza miaka 62, right? Yes. So we'll pray in a different way. Na ninatamani ufanye jambo la kiagano usiku wa leo, kwa sababu hakuna mahali popote nchi hii, sijui labda yalifanyika wakati sijazaliwa, lakini Mungu amenisaidia, nimekula chumvi kidogo tangu miaka ya 80 fulani hivi nilikuwepo. Sikusikia siku watu wamekusanywa mahali tarehe 9 Disemba kwa ajili ya kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo fulani kama taifa. Nimetaja mikoa hii makusudi kabisa ili kujua kama Tanzania yote tuko hapa, na kila mkoa niliyotaja una mtu hapa ndani. Yes. Maana yake the whole country is here. Yes. Hii ndio siku ambayo utaongea vitu. Wewe unaweza kuwa ni Mchaga, ila kuna kitu nakihitaji kwa Wanyakyusa. Yes. Utakiongea kwenye uwepo huu na kitakufungukia. Amen. Malika sonda la bahaya. Yes. Neno nacho kisema. Yes. Nawezekana unakihitaji kitu Tabora. Na wewe ni Mpare kutoka Same. Ninasema hivi, tutaongea hapa kwenye usiku huu, ndugu zao watasikia na mioyo yao itatufungukia. Amen. So this night is very strategic. Mungu hafanyi vitu kwa sababu watu wameomba. No, ingekuwa ndio hivyo, kila aliyeomba angepata, ndipokuwa Yesu anasema kila ombaye upokea. Mungu anafanya vitu kwa sababu watu wametarajia. Kuna mstari kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the expectations of the righteous will never be cut off. Yaani matarajio yake mwenye haki kamwe hayatakatishwa. It is one thing kuwepo kwenye gathering ya namna hii, na kuwa na matarajio ni kitu kingine kabisa. I urge you, my brothers and sisters. Yes. Jitahidi sana usiku wa leo usiugeuze kuwa entertainment, bali usiku wa leo ufanye kuwa strategic to change your life. Yes. I tell you the truth. Inawezekana ufahamu. Lakini kama wananitizama hapa, baadhi ya viongozi ambao wanapata uongozi na madaraka kwa kuamini kwa waganga wa kienyeji na kwenda kwa waganga wa kienyeji, they will tell you crazy stuff. I met some of them. They will tell you crazy stuff that they do wakienda kufanya ushirikina kwa ajili ya kupata madaraka au uongozi mahali fulani. Wanafanya kwa kificho, na wengine wanafanya peupe. Wanafanya matambiko yao ili kupata access. Sio wajinga. Any man who is serious politically, akimuona kijana anataka kuingia kwenye siasa, he would advise him kwamba mawili, either uwe strong spiritually kwenye upande wote utakaoamua, au ujizatiti kishirikina vya kutosha. Why? Because they understand this game is a risk game. Yes. Now, Yesu anaongea kitu cha ajabu sana mahali fulani kwenye kitabu cha Yohana, anasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji, anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaouteka. Anasema Kiingereza, anasema the kingdom of God suffers. See, kwenye kisaidi tumesema anauteka, lakini anasema the kingdom of God suffers.
violence, and the violent shall take it by force. Manake nini? Kwenye ufalme wa Mungu kuna vitu. Yes. Kwenye ufalme wa Mungu kuna mambo ambayo Mungu ametaka yatokee kwa watoto wake. But for them to appear, somebody must be violent enough to see whatever God has promised is coming to pass. Yes. So hayatokei kwa sababu unahitaji. Yanatokea because you are violent. Yes. So uhitaji wako haumfanyi Mungu kukupa. How powerful are you in the faith? Hicho ndio kinamfanya Mungu kukupa. Ndio maana tunao wahitaji wengi kuliko na wanaopata. Mgeugeni nako mwambie wanaopata ni wachache kuliko wanaohitaji. Wanaopata ni wachache kuliko wanaohitaji. So mioyoni mwetu tuki understand hiyo principle ya violence, mikesha kama hii itakuwa ni ya kuchangamkia. Yes. Na unaweza kaamua kujitengenezea mikesha yako binafsi nyumbani kwamba I need to deal with something. Mungu amponye mtoto wako mgonjwa kwa sababu eti unahitaji amponye. No, anamponya kwa sababu umesema wewe mama kwamba no way my boy is not going, my daughter is not going, my child is not dying. Mungu akupi biashara njema kwa sababu hivi, Mungu nina uhitaji wa biashara. Mungu anajua anahitaji. Anaweza akawa anajua. But if we don't violently engage him, yes, we will not see. Anasema mahali pengine nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Maana yake nini? Msipokaribia sikaribi. Heaven is reactive. That's why mapema kabisa nimesema nije ni kuandae. Maana yake mwingine anaweza kama acheza tu muziki ya leo, nini anachokifanya? Unapocheza muziki usiku huu, cheza strategically. Yes. Unapoomba, omba strategically. Unaposikiliza neno, kwa sababu sihubiri, saizi nakupashia habari. Ngiyogia nakwambia pastor ananipashia habari, hajaanza kuhubiri. Avoid distractions. Wote sisi humu ndani, wote hapa hatukuepo 1961, hatukuepo. Hata waliokuepo hawakuwa wanaelewa chochote. Haikuepo mzee Kambarage na wenzake. Labda na wazee wengine wanaotizama na wengine waliokuwa humu ndani wa kuhesabu. But yaliyofanywa usiku ule, sio yote probably tuliyaona au tuliyajua. Lakini Mungu mpaka ametuandalia kitu kama hichi cha usiku wa leo. Maana yake nini? Maana yake Mungu kuna namna amefunua, anataka kufunua siri yake. Ukimuona Mungu anafanya jambo jipya kwenye nchi au kwenye mji, just understand it's a new season, it's a new era God is about to usher. Yes. Na walio tayari na walioandaliwa, they will take advantage. Amen. How ready are we to take the next phase of our nation to the next phase? Namshukuru Mungu kwamba mafunuo haya yamekuja wakati tukiwa tunakaribia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Yes. My question is, what we will do with this night? Na night ya tarehe 9 December ya 2024 will determine a lot of changes in our nation. Mark my words. Nasema hivi mapema kabisa ili watu wasije wakasingizia kwamba hatukusikia. Mark my words, after tonight, yes, you will see a lot of surprises 2024. A lot of surprises. Yes. A lot of surprises. Amen. One thing I know, I serve God. Yes. And I hear him. Amen. Tunamtumikia Mungu ambaye sio bubu. Mungu wetu anaongea. Na akiongea, humsikii kwa sababu umetamani kumsikia. Unamsikia kwa sababu you are in the position to hear. Habakuki anasema hivi, nami nitasimama, kwenye Habakuki sura ya pili, anasema hivi, nami nitasimama
mahali pangu nitasimama. Anasema hivi, ili nione lile atakalo niambia. Maana yake nini? What you hear God will say. Please listen to me, my brothers and sisters. Kila unachokisikia Mungu anachokisema, it depends with the position you are. Yes. Position ulionayo ina determine unachokisikia. Sizungumzii position ya kiti kama umekaa kule nyuma huko mbele. Nazungumzia your position in the spirit. How positioned are you? Mungu ni roho. Nao wamwabudu wamewapaswa mabudu katika roho na kweli. How spiritually positioned are you? That's why we gather one another here. Tunakusanyana hapa ili kujipanga kwenye position zetu. Yes. Ili tunapoanza kuomba, mtu aanze kusema, katika jina la Yesu, kwenye nchi hii kiti changu hakitaondolewa. Yes. Kwa jina la Yesu, yako mambo kama Mungu umenizaa Tanzania, kuna kitu umeniwekea. Hatima yangu haitabadilishwa. Yes. Hatima yangu haitaondolewa. Yes. Watu watanio, ndoa nilionayo nchi hii haitaniondolea hatima yangu. Eti nisipoteze hatima yangu kwa sababu ya shule niliyosoma. Nisipoteze hatima. You understand what I'm saying? Yes. The position matters a lot. Hallelujah. We are missing a lot because of our position. Tuna ukawaida sana. It is very dangerous where we are going, na Mungu atusaidie, because gospel has been turned into entertainment. Biblia inasema hivi, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Gospel is not words. Gospel is not going to church. Gospel is not being a Christian. Gospel is the power of God into manifestation. Yes. You know why leo hii watu waogopi kumtukana Mungu, waogopi kuongea hovyo kuhusu Mungu na kanisa lake? Because hao wenye Mungu. Mtu mmoja alisema hivi, watu walio mbali ndani ya Mungu, watu walio mbali na Mungu, watu walio mbali na kanisa, wako mbali kwa sababu walioko ndani ya kanisa wako mbali na Mungu. Narudia. Watu walio mbali na kanisa, and they are not interested with the church things, is because walioko ndani ya kanisa, they are far from God. Yes. So ni wa kawaida, tunapigwa kama kawaida tu. Wanaologa, washirikina, wanajua kabisa, wauni tu, wana isho yote, mbona wepesi tu. Sio sisi kwa jina la Yesu. Amen. Usiku wa leo watashangaa. Yes. Kuna jeshi la ajabu linavamia every industry. Yes. Kwenye politics wako. Yes. Kwenye wasanii wako. Yes. Kwenye mziki wako. Yes. Kwenye movie wako. Kwenye biashara wako. Hallelujah. Amen. Say, God, I'm here. God, I'm here. Mwakilishi wako niko. Mwakilishi wako nipo. Sikusikii, sijakusikia. Sema, Mungu niko. Mungu niko. Mwakilishi wako kwenye tasnia yangu niko. Mwakilishi wako kwenye tasnia yangu nipo. Tunaitwa kuwa mabalozi wa Yesu. Yes. Sio mabalozi wa Yesu kanisani. Sio mabalozi wa Yesu kushuhudia na vipeperushi. Mabalozi wa Yesu bank. Mabalozi wa Yesu hospitali. Yes. Mabalozi wa Yesu in the politics. Yes. Mabalozi, watu wanatakiwa waone. Hivi Yesu angepewa kuwa mwenyekiti wa chama cha mapinduzi au chama cha maendeleo cha Dema, Yesu angefanyeje? Angekiongozaje hiki chama? You understand what I'm saying? Yes. That's my mentality. We have to carry Jesus everywhere. Na ninaposema we have to carry Jesus, sio unafika tu, jamani mimi nina Yesu. Put Jesus on the demonstration. Yes. Mweke Yesu kwenye demonstration. Amen. Piga piga kifua changu. We can. Sema we can. We can. Ukiachana na neighbor wako sema I can. I can. Ngiokiri mwambie as for me I can. As for me I can. I know I can. I know I can. Hallelujah. Amen. So positioning. Yes. Kwa leo tumeitana ili to position one another. Yes. So we have our country's flags here. Later on, very few moment from now, tukishaingia 39 December officially, we will sing a national anthem. Yes. Kwa ajili ya kupraise our mother Tanzania. Amen. Na kuiombea, and from there. Yes. I will tell you why God brought us here tonight. Amen. Lakini na uhakika wa jambo moja katika jina la Yesu. Amen. Maisha ya mtu mmoja usiku huu wa leo yanabadilika kabisa. Amen.
iwe unanitizama kwa njia ya Clouds TV au unanitizama kwa njia ya YouTube au uko ndani ya nchi au nje ya nchi, as long as umepata nafasi ya kutuangalia, uwe ni Mkenya, uwe ni Mkongo, uwe ni Mtanzania, kokote uliko wewe, kama ni Mkenya, Mrwanda, Mburundi, you'll interpret it kwenye mazingira ya nchi yako. Yes. But as for us tonight, yes, we refuse to suffer in this nation. Amen. Say, I refuse to suffer. Refuse to suffer. Glabro dias ala Bragadesh. Dio kile kwa mimi ni balozi wa Yesu mjini. Mimi ni balozi wa Yesu mjini. Sio wa kuungaunga. Sio wa kuungaunga. Balozi wa Yesu mwenye matokeo. Balozi wa Yesu mwenye matokeo. Hallelujah. Amen. Si sawa kuona watu wapagani na washirikina ndio kila wakati wamekaa mahali ambapo panaheshimika. Manake ujio kuna vipengele haviko sawa. Kuna kete hazijachezwa sawa sawa. Yes. Alafu watoto wa Mungu wamekata wanalamika. No. Watu wanajisifiaje ushirikina? Mjini, watu wanajisifiaje ushirikina? Kwamba mimi naloga. Yaani vizuri naloga. Subutu mwaka huu. Ola bragadaya. Labda kama nchi haikupata uhuru, lakini kama ilipata kwa jina la Yesu. Nchi hii haikuondoka tu kwenye mikono ya wakoloni, iliondoka pia kwenye mikono ya ibilisi. Amen. Nyerere mzee wetu, babu yetu, alifanikiwa kuiondoa nchi kwenye mikono ya wakoloni, yeye pamoja na wenzake. Yes. Lakini zama zetu tutaiondoa nchi kwenye mikono ya mashetani. Amen. Tutaiondoa nchi kwenye mikono ya matapeli. Amen. Tutaiondoa nchi kwenye mikono ya wahuni. Amen. Nawaambia mimi, kuna watu mmezoea kuwaona kila mara wapo. Yes. Kila mara wapo. Yes. Kila mara wapo. Yes. Mark my words tonight. Yes. This year that we are going into another year, it will be marked as the end. Amen. It will be the end of the era. Amen. Akili ya mtu wa gizani haiwezi kumuongoza mtu wa nuruni. Yes. Ngeokeje okay, ninakwambia hayo maneno, mwambie akili ya mtu wa gizani haiwezi kumuongoza mtu wa nuruni. Akili ya mtu wa gizani haiwezi kumuongoza mtu wa nuru. Nchi hii. Yes. Imefukiwa sana vitu visivyofaa. Inalia. Inalia, damu za watu ziko huku chini zinalia. So we'll have a time ya kuomba toba. Yes. Ikiwa iko damu ya watu iliyomwagwa pasipo hatia, ili watu wajipatie mali, ili watu wajipatie vyeo, ili watu wajipatie uongozi, sisi tutaomba toba. Amen. Daniel hakuhitaji kuwa yeye aliyefanya uovu. Yes. Lakini taifa lilienda utumwani kwa sababu ya maovu ya mfalme mmoja. Biblia inasema, Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Iliyotupasa tukae utumwani na tuishie hapo. Yes. So I don't want to speak much now because that's my job the whole night. Ndiyo kile nakwambia, biashara moja tutakayofanya usiku huu. Mgonge gonge nimwambia kwa kweli tutaomba. And don't worry, hata kama unasema hivi mimi sijuagi kuomba, sijui kuomba, mimi nitakufundisha leo kuomba. Amen. Hautakuwa mnyonge tena. Amen. So number one, what we are going to do tonight? Tutampa Mungu shukrani. Yes. Nilikuwa na mzee wangu Bishop Dustin Maboya hapa jioni ya leo, alikuja kutembelea wakati tunafanya maandalizi. Nikamuuliza swali, nikamwambia, baba, hivi kwenye kipindi chenu cha utumishi mmewahi hata mara moja kuwa na kusanyiko ambalo limekusanya watu wa kizazi chenu kumshukuru Mungu tu kwamba hatuko kwenye utumwa, Mungu ametuweka huru? Fine.
political freedom. Let's call it political freedom, eh? Kwamba fact tu kwamba Mungu ametupa uhuru ule wa kisiasa kwamba nchi ina bendera yake yenyewe, inajitegemea yenyewe kwenye mambo yake yenyewe. Is there any day tumewahi kusema baba asante? Ngoja niwaambie madhara ya kukaa kwenye utumwa. Akili yako inakuwa ni akili ya kushikiwa. Huna maamuzi yako binafsi. I tell you this, my brothers and sisters, mnisikie. Mnawasikia Burkina Faso, mnawasikia nchi ambazo watu wamepinduana pinduana. It's because there was no stable government. Kwa sababu every time koloni wao walikuwa na influence huko ndani. Lakini Mungu akatusaidia sisi. Hizo nchi watu na maisha magumu. Hii Bongo tuna maisha ambayo kwa kweli hatujaridhika nayo. Sio kwamba tumefika, lakini kwa kweli Mungu anatusaidia. Yes. Fact tu ya kwamba unaweza ukatoka wewe nyumbani. Wewe mama pale una uwezo wa kumwachia mama mwingine mtoto wako akushikie. Yes. Nishikie mwanangu naenda hapa. Na ikawa amani ukamkuta mwanao amekula, ameoga, amevaa. Bongo hii inapatikana Tanzania tu hiyo. Yes. Sehemu nyingine is a mess. Yes. Is a mess. Kama Biblia inasema hivi, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Moja ya vitu ambavyo vinamuumiza Mungu ni mioyo iliyokosa shukrani. Have you ever helped people in your life? Not just people, people that you love. And then they don't show gratitude. It is very disappointing. Au huwa namtendea mtu matendo mema na haoni. Haoni. Blindness ya kukosa kuona mema yanayotendwa kwenye maisha yako is a very dangerous blindness. Watu wa Mungu mnisikie usiku. Yes. Mungu hajawahi sema watu wangu wanaangamia kwa sababu hawajatabiriwa. Hajawahi sema watu wangu wanaangamia kwa sababu hawajaombewa. Hajasema watu wangu wanaangamia kwa sababu hakuna wachungaji wa kuwawekea mikono. Alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yes. Understand this. Any prophecy. Yes. Nasema hivi huku nikielewa kabisa, I'm a child of prophecy. Any prophecy can be changed in the room of prayer. Yes. Unabii wowote unabadilika kwenye chumba cha prayer. Lakini ujinga, ujinga ubadilishwi na prayer. Yes. If you don't know, you don't know. You will pray from morning to another morning. This is the reason why ninaweza nikaja kwako nikwambie hivi, Mungu anakwenda kukutajirisha sana. Ninaona kwako kuna vitu fulani fulani vinatakiwa kufanyika. I can do that, na Mungu akayasaidia maisha yako ukapata kabisa kazi. Lakini kama hauna knowledge ya kuitunza hiyo kazi, the prophecy is flushed in the toilet. Yes. You can get a miracle by prayer, but you keep the miracle by the knowledge. By the knowledge. Hello. Yes. I can pray for you to receive a miracle. For your information, tuna kuaga na ibada zinaitwa Night of Miracle. And tarehe 22 December tutafanya Mwanza Night of Miracle. We are doing miracles only. But if there is no knowledge to keep those people to stay in health, watarudi tena. Unamsikia Yesu anamwambia yule mama ambaye amepelekwa na watu ili apigwe mawe kwa sababu ya kufanya zinaa.
Yesu akachora chini akaandika. Alafu akasema yeyote ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. This is the reason why we don't judge people. Hatuhukumu wengine. Why? Because hukumu tunayoipima kwa wengine na sisi tutapimiwa hiyo hiyo. Yes. So we leave things as they are. Kwa sababu sisi sio mahakimu wa wengine. Rather sisi na sisi tuna mahali petu pa kulima shamba letu ambalo Mungu akirudi atatukagua kama tulilima sawa sawa. Hii mambo ya kulima shamba lako na kuchungulia mashamba ya watu wengine ni uhuni. So it's very important to watu wa Mungu, we know what we are dealing with. Alipookolewa yule mama na Yesu asipigwe mawe, it was as though as Jesus was okay na dhambi aliyofanya, kwa sababu humuoni Yesu akisema hivi, jamani mmemsingizia huyu mama ajazini. Guys, yule mama alizini. Na Yesu akasema wazi, jamani kama hakuna mtu yote amewahi kufanya dhambi hapa, awe wa kwanza kumpiga mawe. Understand? Hii ni ufunuo wa kutusaidia kwamba kesi yoyote walionayo juu yako, yes. Yesu akiwa hakimu wake, yes. Umetoka salama bila mateso. Amen. Sema Bwana Yesu ukawe hakimu wa kesi yangu usiku wa leo. Bwana Yesu ukawe hakimu wa kesi yangu usiku wa leo. Alipomweka huru yule mama na hakuna aliyempiga jiwe hata mmoja, this is what the Bible says. Yesu akamwambia yule mama kwamba hivi, enenda zako usitende dhambi tena. Hear me, people of God. Issue sio mama kuwekwa huru. Issue ni hii. Alipewa maelekezo kwa sababu uhuru wake usinge kuwa na maana kama asingeambiwa cha kufanya. Yes. Tuna ingia tarehe 9 Desemba. Na kwa dakika hizi chache, kwa kuwa tunaipenda nchi hii na kwa kuwa tunampenda mama Tanzania, we are going to sing our national anthem. Yes. Kama walivyofanya ule usiku wazee wetu akina mzee Nyerere na viongozi wengine. Tanzania nzima kokote uliko, iwe uko Marekani, iwe uko South Africa, iwe uko Mwanza, iwe uko Burundi, stand up on your feet and put your hands here. Nafahamu utaratibu wa nchi yetu ni kunyosha mikono namna hii, kusimama wima, but I want you to put your hand here for the demonstration of passion and love for the country. Everybody stand up. Everybody stand up. Everybody stand up. Na tunaposimama saa hii, I want us to do one thing. Mungu atusaidie usiku huu. Prepare something special. That God, I want this nation to save me. Mungu akutupa nchi hii ili tu tuitumikie, ila na yenyewe itutumikie. Itutende mema, itupe mema yake. Haiwezekani wengine wanaonekana wana mengi kuliko wengine. Wengine wanaonekana wanapata vyote kuliko wengine. Maana yake nini? Somewhere somehow vya wengine vinaibiwa, vya wengine vinanyang'anywa. Usiku huu wa leo, cha kwetu chochote kwenye nchi hii kilichonyang'anywa, hata kama ni cha baba zetu. Kuna hao baba zetu ambao walipewa, walitakiwa wapewe nafasi za maana, lakini they have never seen. Kuna watu koo zao hazijawahi kuwa na kiongozi yoyote, hazijawahi kuwa na mtu yoyote wa heshima kwenye nchi. Usiku wa leo tunabadilisha historia za koo zetu, tunabadilisha historia za maisha yetu. Nisikia amina. Oh, nisikia amina. Tanzania ikusikie. Again, positioning. Be on business tonight. Be on business tonight. Be on business tonight. Mwili wako usikuleme. Uadabishe mwili wako. You own that body. You can decide to tell that body, no, we don't sleep. Tutamshukuru Mungu
kwa ajili ya mambo 12 kwenye taifa letu. 12 things. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Na kila moja lina maana. Shukrani zetu za kwanza, tutamshukuru Mungu kwa umoja wetu kama nchi, kama taifa. Sisi pamoja na tofauti zetu zote tulizo nazo za itikadi, za kisiasa, kwa kweli ni ngumu sana kutugawa. Tutamshukuru Mungu kwa mshikamano aliotupa. Tutamshukuru Mungu kwamba makabila yetu sisi hayapigani na kuuana. Tutamshukuru Mungu kwamba Tanzania tangu siku imepata uhuru paka leo haijagawanyika vipande vipande. Believe me, inawezekana kwa mtu mwingine anaona ni jambo la kawaida na sahi ni nini, but let us thank God. Unajua, niko naambia mtu mmoja, ukitaka kufanikiwa kwenye nchi hii, jambo lolote nao liendea mbele za Mungu, liendea kwa taswira ya kitaifa. Ngapi ni wafanya biashara humu ndani? You are not selling to Dar es Salaam. You are selling to the people of this nation. So you are not doing business Dar es Salaam. Haufanyi biashara Dar es Salaam. Ila unawauzia wa Tanzania. Of course na mataifa mengine, lakini fact sio kwamba wanaingia watu wengine nchini wanapata access ya kufanya biashara na wewe. Mungu anastahili utukufu. Nchi hii ingekuwa imegawanyika vipande vipande, tusingeweza kuifaidi. Hata kama ujaila bado, ndio maana usiku tumekuja ili tukuonyeshe unaanzia wapi kuila nchi hii. Tutakula. Biblia inasema mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi hayaliwi kwa sababu watu wanaomba. Mema ya nchi yanaliwa kwa sababu watu wamekubali na kutii. So leo nitakuonyesha kutoka kwenye Biblia ni yapi ambayo watu wakikubaliki wanapata access ya kula mema ya nchi. Otherwise utalaumu watu, utasema hawa ni wanasiasa ndio maana wana hela. Utasema hawa ni wachungaji, ni manabii, ni mitume ndio maana wana hela. Basi na mimi nikawe mchungaji. Tunakukaribisha. Yesu alisema mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache. Karibu kwenye uchungaji. Hatuli kwa sababu ni wachungaji, kwa sababu si wachungaji wote wanaokula. Tunakula kwa sababu Mungu ametufunulia siri zake. Na kwa unyenyekevu mkubwa, nipe moyo wako usiku wa leo nishe na wewe. Nchi hii hatutaki kuwa matajiri wachache. Nchi inatakiwa tuwe matajiri wengi sana. Mungu akitunyanyua, fine, let's say watu wengine wote wakae kawaida, tutawajiri wao, sawa, lakini wote ambao tutafanikiwa kuwa macho usiku huu, may Jehovah make us rich in the name of Jesus. We are supposed to be so many riches. Niko namwambia mtu mmoja, my prayer is this. Tunakoelekea, na hili litatokea, nawaambia watu wa Mungu. Yes. Tunakoelekea kwenye miaka hiyo kuanzia 62 hii, 63, 64, paka tutakapofika miaka 70 ya nchi hii, kuelekea kwenye 70. Yes. Ninamuomba Mungu. Amen. Isionekane kwamba kuwa mwanasiasa ndio unakuwa tajiri. Yes. Hata kama mtu asipokuwa mwanasiasa, yes, asipokuwa sijui nani, kwenye biashara zake tu iwe rahisi mtu kuipandia ngazi yake ya ukuu. Amen. Ndio maana watu wanaua ili wawe wanasiasa, ili wawe wabunge, ili wawe mawaziri, wawe madiwani. Inaonekana ni prestige kuwa politician nchi hii kuliko kuwa kitu kingine chochote. No, we can be so many things in this country. Yes. We can be so many things. We can be so many things. Yes. Moja ya maombi ambayo tutaomba usiku wa leo, tutaombea innovations za nchi. Amen. Ubunifu wa nchi. Isionekane watu wanabuni vitu alafu vinauawa. Ni kama kuna spirit hivi. Vijana wetu wenye mawazo, wenye ubunifu fulani,
ni kama when they discover something it is shattered. Watu wanavumbua maumeme huko Kilosa, wanavumbua maumeme Mtwara, wanavumbua mavitu, but you don't see them continuing. Now we are going to pray tonight. Amen. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu hata kama sio wewe unayebuni, tutazaa watoto ambao wanaweza wakawa na ubunifu wa ajabu. Yes. Kama tutatengeneza mazingira, haya ni matokeo. Tunayoyaona leo ni matokeo ya maombi ambayo hayakuombwa. We will not sleep. Hatutapuuza. Usiku huu. Yes. Tunabadilisha game. Yes. Ya nchi hii. Tunabadilisha game. Tunabadilisha industries. Yes. Sawa, wako watu wamefanya mziki. Sawa, wako watu wamefanya biashara za nguo. Sawa, wako watu wamefanya kilimo. But we are going to pray in a certain way in nchi hii. We will change the way things are going to be done. Amen. Usiku tutabadilisha siasa inavyofanywa nchi. Yes. Tutabadilisha namna nchi inavyoongozwa. We want practical stuff. Yes. Not just. Najua ni kama kando kando ya nchi za wenzetu wanatufahamu kwamba Watanzania sisi ni waongeaji sana kuliko watendaji. Inabadilika usiku wa leo. Amen. Namjua Mungu aliyesema kwenye neno lake. Yes. Ikiwa watu wangu. Yes. Oh la baranda shaligere baya. Yes. We don't need complicated revelation. We just need this plain revelation. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. This night I'm asking you to be humble, my sister. Yes. I'm asking you to be humble, my brother. Humbleness ni nini? When we say let's pray, tuombe, please pray. Yani usikae kama majamaa wananjaa kinao macheka na vokazana kuomba. Fresh mwanangu, leo tushangae, lakini kesho utapanga kwenye foreni wewe tu kwa ajili sisi kwa jina la Yesu. Oh yes. Sio wewe huu. Guys, can I tell you something? This is, you see this? You see what you see here? It's not a secular concert. It's Jesus being preached. Yes. Understand, it is Jesus. Kila mtu kwenye nchi hii anayo nafasi ya kufanya jambo la tofauti kwa namna yake. Yes. Kwenye tasnia yake. Amen. I pray in the name of Jesus. Amen. Baada ya usiku wa leo. Yes. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuleta badiliko kwenye industry yako. Amen. If it is you, can I hear loud as amen? Amen. And I pray tonight. I pray tonight. Yes. That you may take this night very personal. Yes. Take it personal. Take it personal. It's very important. Take it personal. I understand my government leaders, some of them are watching. The president is watching. Watu ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais wanaangalia. We are going to pray strategically. Asiaminiwe mtu asiyefaa. Oh yes. Sema asiaminiwe mtu asiyefaa. Asiaminiwe mtu asiyefaa. Yaani kama wanatumiaga giza. Yes. Ili kufunika akili za watu. Ili waaminiwe wasiofaa. This night in the name of Jesus. Amen. We will expose them to the light. Amen. Mungu afanye kwa sababu tuna uhitaji. Anafanya kwa sababu tuna matarajio. Yes. Anafanya kwa sababu tuna matarajio. Yes. Muulize jirani yako usiku wa leo unatarajia nini? Tanzania mwaka wake wa 62 ndio umeanza. What do you expect? What do you expect from here? Nchi kuzalie nini? As for me, nchi itanizalia mema. Yes. Wanangu watakaa kwa amani kwenye nchi hii. Chochote watakachokitafuta watakiona. Hallelujah. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitatafuta kitu kwenye nchi nitakosa. Sitatafuta kitu kwenye nchi. Sema Tanzania utanitenda mema. Tanzania utanitenda mema. Siku wa leo tutafanya mambo makubwa matatu.
Yes. Tutaongea na Mungu. Yes. Alafu tutaongea na Tanzania. Amen. Alafu tutaongea na Watanzania. Amen. Umeelewa anachokisema? Yes. We will address matters before God. Yes. And we'll address matters into this land. Yes. Nimeagiza watu wa Mungu. Kuna ndugu mmoja ameenda kuchukulia udongo na umekuja tayari. Udongo wa pale uwanja wa Uhuru siku ambayo miaka 62 iliyopita baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutangaza uhuru wa Tanzania. Yes. Bwana asifiwe. Amen. So we have the sand here. We will talk again tonight. We will say chochote kilichoongelewa usiku ule. Yes. Ambacho kinaletea taifa madhara, we uproot it. Amen. Alafu tutapanda tunachotaka kwenye kizazi chetu kione. Yes. Wao kwa neema ya Mungu na kwa exposure walionayo walipanda walioyaona. You see? Unazungumza kulingana na level ya exposure yako kwenye maisha. Another thing that we are going to do. Nimeagiza maji, sema maji ya bahari ya Hindi. Yaani kuna lindo la bahari ya Hindi liko hapa. Ila ngoja, kuna siku tutafanya mkesha ufukweni. Ili tumalizane navyo vyote. Lakini nimeagiza maji ya bahari ya Hindi yaje hapa. Ili kama kuna chochote kilifanywa ule usiku. Usiku wa leo. Yes. Ninawaambia tena. Liangalieni ili taifa baada ya usiku huu leo. Yes. Kuna kitu mtakiona ambacho hamjawahi kukiona miaka yenu mliowahi kuishi. Amen. We are not joking here. We are not playing. That's why this short man tonight is very cool. Because we want to go with things strategically. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Yes. Na sijajua kama tunaye mtu wa umri wa miaka 62 humu ndani au anatutizama. Au kama una ndugu ana miaka 62 tutaomba utasimama kwa niaba yake. Yaani aliyezaliwa mwaka 61 iwe ni bibi yako, babu yako au mume wako, mke wako au baby wako, unaelewa? Vitu vingine ni mambo yenu ya siri, hatutaki kuya expose, lakini unajua ana miaka mingapi? 62. Nitaomba baadaye, nitaita, tasimama kwa niaba yake, alafu kuna kitu tutafanya. Yes. Amina. Amen. Amina watu wa Mungu. Amen. Lakini kwa sasa nataka nikusomee kitabu cha Jeremiah. Geukie na kwambia wewe sio mpagani, fungua Biblia. Jeremiah. Usiku ni mtamu sana. Yes. Mtamu sana, mtamu sana, mtamu sana. Waliozika watu ili watumie nyota zao. Yes. Hii ndio Tanzania na sisi ndio Watanzania tutafukua. Amen. People will be exposed tonight. Ushirikina utapigwa kama umekaa. Amen. Vilizikwa Bariadi, vilizikwa Simiyu, vilizikwa Tanga, vilizikwa Mwanza, vilizikwa Iringa, vilizikwa Mbeya, vilizikwa sijui Mtwara, vilizikwa sijui wape, kokote ambako nchi hii inalia. Siku huo leo. Yes. Mungu asiyelala. Kuna kitu ataongea leo. Amen. Jeremiah. Yes. Read there, sir. Yeremia 30 kuanzia mstari wa 19. Yeremia 30. Yes.
Yeremia 30 kuanzia mstari wa 19. If you are a Christian and if you are a believer, naweza sio mkristo lakini unamwamini Mungu na unayaamini maneno yake. Yes. Read there. Amba tuanzie 18 baba. Karibu baba. Bwana asema hivi. Sema Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Naomba wote tusome Yeremia sura ya 30 mstari wa 18. Yeremia 30 mstari wa 18. 1 2 3, go everybody read. Bwana asema hivi. Tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa. Nitarudisha hema za Yakobo zilizohamishwa. Sema zilizohamishwa. Zilizohamishwa. Hema ni kama nyumba, ni kama makazi. Watu wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kurudisha. Nchi hii kama kuna cha kwetu chochote, mkoloni alitumia janja yake akaondoka nacho katika jina la Yesu. Yes. Hey, waliondoka nacho physically, tutakidai kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kitaachiliwa kwa jina la Yesu. Amen. Hata wao wanaloga. Hata wazungu ni wachawi. Any ritual. Yes. Tendo lolote la kishirikina lilofanywa miaka hiyo ambalo linatushika au kutuletea madhara leo. Maneno yoyote aliyopachikwa, you know, mtu anaweza akapachika maneno akasema hivi na kuachia. Nishao kuona dada wa kazi akiwa anaondoka nyumbani, alafu mama ulimpenda sana na ukutaka aondoke, ameondoka kama kwa kukushtukiza hivi, ameondoka kwa wakati ambao hujataka aondoke. Kama una gubu unasema tuone kama utafanikiwa kwa kuenda. Au mtu unaachana naye lakini ana kinyongo, hakuwa tayari kukuachia. Kama amekuachia kwa uhiari, uwe na uhakika amekuexploit, na anaamini amekuexploit vya kutosha, na kuna limitation amekuwekea, anaamini huwezi kuvuka hapo. Are you listening to me? Yes. Kama anakuachia easily, lakini kama anakuachia kwa gubu, anasema na kumwekea huyu pin code za rohoni astoboye. Watu wa Mungu, sisi hatutachukulia hii kitu poa. Yes. Sisi hatutachukulia hili jambo la uhuru wa nchi hii kawaida. Sisi tutaingia nalo rohoni. Amen. Yani Mungu hatujui sana yaliongelewa mambo gani, alisikia vitu gani, but in the name of Jesus. Amen. Whatever that belongs to our country. Yes. Lord, we demand it restored. Amen. Tunakitaka kirejeshwe. Amen. Na tuirejeshwe ile asili ya akili, the brain. Mungu aturejeshe makusudi. Sema makusudi. Makusudi. Hivyo sisi alipotuweka duniani alikuwa anataka tuweje? Yes. Alikuwa anataka Tanzania ifananeje? Yes. Inawezekana tumeharibu haribu sana hapo katika, lakini Bwana, we need from today. Yes. Utusogeze kwenye makusudi yako. Na tunapoomba hivyo, maana yake nini? Kila Mtanzania na kila kabila la Watanzania linapachikwa kwenye kusudi la Mungu alilokusudia. Yes. Mungu anatuposition alipotukusudia. Yes. Mungu anatuweka alipotukusudia. Na baada ya hapo mtaona kila mtu anafanikiwa kwa namna yake, kwenye eneo lake. Yes. Kwa namna yake, kwenye eneo lake. Yes. Niwaambie hivi. Mafanikio ya nchi sio simba kuwa wanene. Sio tembo kuwa wanene kule Ngorongoro afu watalii wakaja. Mafanikio ya nchi ni wananchi wake kuinuka. Amen. Ni wananchi wake kuona fursa. Yes. Ni wananchi wake kuona kufanikiwa. Sema kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii. Wakinyanyuka matajiri 100 jina langu lipo. Matajiri 100 jina langu. Wakinyanyuka 10 jina langu lipo. Wakinyanyuka 10 jina langu. Wakinyanyuka 3 jina langu lipo. Wakinyanyuka 3 jina. Na akinyanyuka mmoja ni mimi. Akinyanyuka mmoja ni mimi. Niwasikie matajiri wa Tanzania wakisema amina. Amen. Nchi haiwezi kuendelea kwa kuwa na wanasiasa matajiri na wananchi walio maskini. Nchi inaendelea kwa kuwa na wananchi walio matajiri na wanasiasa wenye akili.
So it's very important kwamba kuisaidia nchi yetu, like every one of us, kila mtoto wa Tanzania anayezaliwa kwenye nchi hii, Mungu ampe special akili. Yes. Special brain. Yes. Kokote takakoenda, iwe tuko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, kokote takakoenda, yes, waseme hivi, I say bwana, kuna watu wana akili. Amen. Hatutakataliwa kwenye mataifa ya nje huko. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. And we pray also for our brothers and sisters who are out there. This country is going to be again on the map of the world. So tunataka tuatangulie kwanza na shukrani. Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Msikimbilie tu kwanza kutaja mwambie mimi naomba mwinguni kazi bwana kazi. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Please usione uvivu kusema Mungu asante. Yes. Hata kama ukuepo 1961, lakini Mungu asante. Asante umetuchukua paka hapa. Hatukuepo sawa, lakini Mungu angalau asante. Taifa letu lina amani na sisi tunaishi. Angalau tunaweza tukaingia TikTok tukatoka kwa amani. Asante. Asante tunaweza tukakaa hivi kwa utulivu huu. Yes. Bro, kuna nchi nyingine kutembea hatua moja kwenda hatua nyingine. You need mjeshi. You need mgambo. But look at us here. Very cool. Na kwa sababu hatujazoeshwa mikiki mikiki, we think we deserve this. Yani tunaona hii itakiwa iwepo tu, itakiwa iwepo tu. Bro, haikutakiwa iwepo. Neema ya Mungu imetufunika. Amen. Niwaambie kitu kimoja. Yes. South Africa wana challenge sana ya kitu inaitwa xenophobia. Bitterness iko ndani yao. Kuna mataifa watu wana uchungu, yani wana uchungu kiasi kwamba akimwona mgeni anafanikiwa inawauma. Hai sisi. Sisi bana. Na amani zetu tu, afanikiwe hela zako bana hizo, kwani za kwangu mimi. Ndio wabongo tulivyo, yani bongo ni kwamba ni Tanzania pekee ndo kuna na hau au kuna statement au kuna usemi unasema hivi, mimi ni maskini jeuri. Hiyo statement huwezi kuiweka Kiingereza, haikaliki. Kwa sababu gani? Haitumiki. Haitumiki nchi nyingine yote. Ni hapa tu ndo kuna mtu anaitwa maskini nani? Jeuri. Anakuambia yani bana, usinisanganye. Hizo hela za kwako wewe, sio za kwangu. Ni sisi ndo tunayo statement. Fact ya kwamba tuna uwezo wa kukaa kwenye utulivu na amani namna hii. Yes. Mungu anastahili shukrani. Yes. Usione ni kazi. Ndio kile ninakwambia, usijizoeze kuchukia kuomba shukrani mbele za Mungu. Ndio kile ninakwambia, kwa sababu hauna shukrani ndio maana hela zako zinakatika. Mtu asiye na moyo wa shukrani ana roho ya kwa nini? Mwambie hilo neno. Mtu asiye na shukrani ana roho ya kwa nini? Afikaki sehemu moja. Roho ya kwa nini na moyo wa shukrani? Afikaki sehemu moja. Haleluya. Amen. Haleluya watu wa Mungu. Amen. So anasema hivi, hema za Yakobo zilizohamishwa, Mungu atafanya nini? Atazirudisha. Yes. Let's read it again. Twende mstari wa 18. Bwana asema hivi. Mm. Tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake. Nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe. Huo ni unabii, Mungu anasema. Yes. Anatoa unabii kwamba mji huo utajengwa. Mji huo utajengwa kama ambavyo tumesema leo. Huyu ni Yeremia ambaye Mungu alimwambia yeye kwamba nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yes. Kwa neno lako utajenga. Yes. Na utabomoa. Kwa kumbe maneno ya watumishi wa Mungu yanaweza kujenga. Yes. Maneno ya watoto wa Mungu yanaweza kujenga. Yes. God can raise us tonight. Yes. Anaweza akatunyanyua sisi Mungu kama manabii wa nchi hii. Yes. Tukaijenga kabla kitu hakijajengwa kwa mikono kwanza. Yes. Kinajengwa kwa maneno kwanza. Amen. Tukaijenga nchi hii kwa maneno kwanza.
tukasema nchi itakaa hivi itakaa hivi itakaa hivi itakaa, we want this country to be this way and this way and this way. Mungu wetu, baba yetu, asili yetu, Mungu aliyetuumba sisi kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, hakuijenga dunia kwa mikono. Alisema nchi na itoe majani, majani yakatoka. Akasema maji yakae mahali pamoja, yakakaa. Akasema hivi, akayaita makusanyiko ya maji bahari. Akasema kitu fulani kiwe pale, kikawa pale. Kitu fulani kiwe pale. Tunaweza tukasema kutokea hapa tulipo miaka 8 ijayo, tutakapotimiza, tunajipa hesabu, tutakapotimiza miaka 70 ya uhuru, yes, tunataka nchi yetu hiyo ya namna hii ikae namna hii, yes, viongozi wawe namna hii, yes, vyama vya siasa viwe namna hii, hali ya uchumi iwe namna hii, yes, TRA iwe namna hii, yes, mambo ya afya, wizara za afya ziwe za namna hii, yes, bunge letu liwe la namna hii. We create by our mouth. Yes. Kwa midomo yetu tunajenga, yes, na tunabomoa. Kwa midomo yetu tunapanda na tunangoa. Ngiokili nakwambia usiku leo utumie vizuri mdomo wako. Usiishie kupiga umbea tu. Fanyie kazi. Amina watu wa Mungu. Wangapi ananielewa nyoshe mkono namna hii? Amen. Kwa hiyo kusanyiko la usiku wa leo ni maturity. Yes. I want you to mature, be serious with the life, yes, with the future. Yes. It's a matured congregation. Anasema na miji itajengwa, then yes, na kuyahamisha makao yake, na mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, mm-hmm, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake, mm-hmm, tena kwao itasikiwa shukrani. That's the key, verse 19. Naomba wote tusome, anasemaje? Tena kwao itasikiwa shukrani. Si wasikie watu wa Mungu, 1 2 3 go. Tena kwao itasikiwa shukrani, mm-hmm, na sauti yao wachangamkao, na sauti yao wachangamkao. Kwa hiyo maombi ya shukrani sio ya Mungu tunakushukuru kama alivyosema mchungaji, nasema asante Mungu. Sauti za waliochangamka. Yes. Wanaosema Mungu asante, asante. Hatukuwepo sawa lakini Mungu asante, tumekuta taifa liko hivi lilivyo. Tunakushukuru. Yes. Tunakushukuru so far, kuna vio vikuu. Tunakushukuru. Tunakushukuru angalau tunasoma Mungu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu huko hatutaji kwa mabaya, tuko kwa wema. Tunakushukuru. Yes. Tunakushukuru kwa hapa ulipotufikisha. Baadhi yetu tuna kazi, Mungu angalau tunakushukuru. Nakushukuru njia hii hatukataa, tunakushukuru Mungu. Tunakushukuru tunaweza tukaoa Mbeya, tunaweza tukaamua kuolewa Mwanza, tunakushukuru. Yani unaamua tukipata baby Mnyakyusa anakuchukua, ukipata sijui Mbondei anakuchukua. Hatuna shida, tunakushukuru Mungu. Yes. Na wewe kama unayo kwa sababu Mungu nakushukuru, mimi nawe Mchaga, Mungu nakushukuru, mimi nawe Mbondei, unamshukuru Mungu. We thank God for this kind of unity that we have. Yes. Hallelujah. Amen. It's not easy for other countries. Hatujagawanyika vipande. Mungu tunakushukuru. Tofauti zetu za kiitikadi hazijaondoa umoja wetu. Tunakushukuru. Yes. Tusifanye haraka kukemea pepo. Pepo tutazikemea, yani tutanyosha. Mida ya kupiga ya uanga naijua. Saa 8:45 mpaka saa 9:45. Pale ndo napiga wachawi vizuri kabisa. Oh yes. Kwa jitahidi huo muda uwe active, kwa sababu mshirikina yoyote anayeshughulika na maisha yako au ya babako, tutamshughulikia. Babu yako aliye kipindi cha uhuru zile tutapiga. Yes. Ila sasa hivi Mungu apewe shukrani kwanza. Amen. Ajue wako wa Tanzania wanaosema asante for what you have done to us. Yes. Asante kwa kutunyanyulia Mzee Nyerere, angalau we had one guy who had guts to move forward. Yes. Asante kwa kumlinda akafanya aliyofanya na wenzake wote. We thank you Lord. Kwa sababu mgombania uhuru hahitaji kuwa mchungaji. God plant people in every area. Ndio maana anasema hivi. Hatutaki kuwa na notion ya kwamba wote sisi tuwe wachungaji. No, notion ndio kwa nani kwamba mimi niko kwenye siasa, I'm a politician but I'm an ambassador of God. Yes. Hapa natimiza kusudi la Mungu kwenye politics. Yes. Huyu anasema mimi niko kwenye TRA lakini I'm an ambassador of Jesus. I am here and Jesus will be known. Yes.
wewe ni banker ama ambassador. Nitaionyesha innovation pale, nitaonyesha what things that need to be done. I refuse to be a blunt mind. I will show forth what mtu aliye na roho Mungu anakuaje. Ndio kile ninakwambia, mwambie nina roho Mungu, mimi sio kilaza. Kiona hajasema ujue anachumilia taji. Ndio kilaza mwenyewe. Mwambie jina lako, mimi nina roho Mungu sio kilaza. Hallelujah. Amen. Anasema kwao itasikiwa nini? Sauti ya shukrani. Siwasikii watu wa Mungu, itasikiwa sauti ya shukrani. Alafu na sauti yao wachangamkao. Na sauti yao wachangamkao. Halafu nami nitawazidisha. Nami nitawazidisha. You see? Mazidisho hayatokei kwa sababu tumepambana. Yes. Mazidisho hayatokei kwa sababu tumeyatafuta. Yes. Mazidisho yanatokea kwa sababu God saw thanksgiving. Na hii ni principle ya maisha. Any moment you go back to God with thanksgiving heart, yes, he increase you. Yes. Anakuzidisha. Anakuzidisha. Ninaona watu wakizidishwa kwenye biashara yao. Amen. Ninaona watu wakizidishwa kwenye biashara zao hapa. Amen. Ninaona watu wakizidishwa kwenye kazi zao hapa. Amen. Ninaona watu wakizidishwa kwenye maisha yao. Amen. Mazidisho hayo yataaffect hata ndoa yako. Amen. Wewe uliye tasa, Bwana atawazidisha, mtakuwa watatu. Amen. Na watoto watapatikana kwa jina la Yesu. Amen. Sema Bwana anatuzidisha. Bwana anatuzidisha. Lakini kabla ya mazidisho natangulia nini? Ndio kile ninakwambia, natangulia kwanza shukrani. Natangulia kwanza shukrani. Then mazidisho yanafuata. Yes. Na nielewa watu wa Mungu. Inatangulia kwanza shukrani. Yes. Inao watu wana sababu ya kumshukuru Mungu hapa. Yes. Please usimshukuru Mungu kwanza kwa kazi. Shukuru Mungu kwa Tanzania kama Tanzania. Anything that you know. Nafahamu nchi imekubariki na yoyote umpendaye. Nchi imekubariki na baba, nchi imekubariki na mama, nchi imekubariki na baby. Mimi nchi imenibariki na mke. Ningeoa lisokolo kwinyo huko la kutoka huko wapi? Labda lingeniendesha saizi maskini ya Mungu. Lakini nchi imenibariki. Hallelujah. Ndugu yangu, kaka yangu, shukuru Mungu hata kama hujapata baby sasa hivi. Nchi hii itakubariki na mwanamke mzuri sana. Amen. Kuna watu nchi hii itabariki na wanaume wazuri sana. Usipojifunza kumshukuru Mungu. Usipojifunza kumshukuru Mungu, nchi hii itatoa vitu vya mapooza. Itatoa vitu vichungu kwa ajili yako. Thank God. Yes. Tusipojifunza kumshukuru Mungu, nchi hii itakupa hela yenye uchungu. You struggle to get money in this country. Thank God for this country. Yes. Shukuru Mungu kwa ajili ya nchi hii. What you thank God for multiplies to you. Oh yes. At least kwenye nchi hii nafanya biashara, hata kama sijawa bado tajiri, lakini angalau kuna amani ya kufanya biashara. Angalau Mungu, hata ubuyu unaweza nikauza ukanunulika nchi hii. Yes. Ninakwambia baada ya maombi haya ya shukrani, mimi nipo hapa. Sisi tutakutana tena mkesha wa mwaka mpya hapa. Yes. Mwaka mpya tutakuwa hapa hapa. Yes. Nitakuja hapa sasa hivi pastor, baada ya maombi haya ya tarehe 9 Desemba. Bwana amenizidisha. Amen. Go maturely tonight. Go with maturity. Kutokufahamu shukrani, kutokutoa shukrani is a sign of immaturity. Ni akili ya utoto. Maana mtoto ndo unampa kipande cha andazi, unampa anashika, halafu ukimpa kipande cha andazi ukamwambia hivi, naomba. Mtoto anakuangalia namna ya zaa. Mungu anasema sawa, ni mtoto hili. You cannot be trusted for more. You cannot be trusted for more. You cannot be trusted for more. Yes. Ngio kile nakwambia, ninalo la kumshukuru Mungu juu ya inchi.
kumshukuru Mungu juu ya nchi. Pastor, mimi nchi hii baba yangu alionewa sana, amenyimwa mafao yake. Mshukuru Mungu kwanza kwamba angalau alikuwa na kazi. Yes. Mshukuru Mungu. Amen. Mshukuru Mungu. Wakati wa kuombea mafao na watu walioonewa kwenye nchi, upo hiyo prayer point, ipo. Ninawaambia hapa ukweli kabisa. Watu wote ambao haki zao zimenyang'anywa kwenye nchi zitaachiliwa. Aliyekula cha mtu kwenye nchi atatapika. Amen. Uwanja wa Uhuru ule ulikuwepo tangu mwaka 61. Lakini leo wajukuu ndo tunautumia. Mipira inachezwa mle na shughuli nyingine zinafanyika. Yes. Hata kama kuna maonezi babu yako alifanyiwa. Yes. Wajukuu wa huyu aliyemfanyia hayo maonezi watalipa kwako wewe uliye mjukuu wake. Amen. Anasema kwao itasikiwa shukrani na sauti ya hao wachamkao. Nami nitawazidisha. And then what will happen again? Wala hawatakuwa wachache. Wala hawatakuwa wachache. Sisi hatutakuwa wachache on top in the name of Jesus. Amen. Hatutakuwa wachache kwenye maisha yenye faida. Amen. Hatutakuwa Watanzania wachache waliofanikiwa. Amen. Sema tutazidishwa kwenye kufanikiwa. Tutazidishwa kwenye kufanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa mataifa mbalimbali ya asili ya Tanzania na yasiyo asili ya Tanzania. Lakini ninataka tumuombe Mungu maombi ambayo yatatusaidia ya kwamba baada ya usiku wa leo tuone yes, watu wenye asili ya kwetu yes, pia wakiwa on top yes, into the riches. Amen. Statistics shows, na si kwa nia mbaya anasema haya, anasema kwa nia njema tu ya kujichallenge. Hata waliofanikiwa kwenye nchi into billions and millions, rich people, it's like they're all from Asians. Mungu atusaidie ili tusiinuke na roho ya wivu. Lazima Mungu atusaidie na sisi tuinuke. Yes. Ndio kile nakwambia, mtu yoyote mwenye wivu hana. Simkasirikie mtu mwenye wivu, anajaribu kukuambia sina ulicho nacho. Wengine wanaongeza hivi, ah pastor, mbona mimi sina kitu chochote lakini wananionea wivu? Mtu wa Mungu, hujakiona wanachokiona kwako. Wamekiona kitu kwako ambacho wao wanajua hiki mimi sina, ila yule kapewa. Ndio kile nakwambia tena, mwenye wivu hana. So we thank God. Yes. Ili Mungu atuongeze. Yes. Na ili Mungu atuzidishe. Yes. And then I will tell you what to go. Tusimame juu. Tusimame juu. Kila mmoja simama juu. Kila mmoja simama juu. Hautakufa ukisimama. Hautakufa. Hata kama unasikia kuchoka, hautakufa. Gegeje akwambia simama uone kama utakufa. Hautakufa. Sema baba katika jina la Yesu. Tumerudi leo kama taifa. Rudi leo kama taifa. Kukushukuru. Kukushukuru. Na kusema asante. Na kusema asante. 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 Kwa ajili ya Tanzania. Kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa uhuru wa nchi hii. Asante kwa uhuru wa nchi hii. Asante e Bwana. Asante e Bwana. Sisi tumeamua. Sisi tumeamua. We don't take it for granted. Don't take it for granted. Asante e Baba. Asante e Baba. Umetusaidia. Umetusaidia. Ulitusaidia siku ile ya tarehe 9 Desemba. Ile siku ya tarehe 9 ya mwaka 61. Mwaka 61. Ukatusaidia. Ukatusaidia. Ulisaidia michakato yote. Ulisaidia michakato yote. Asante e Bwana. Asante e Bwana.
Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Eh Bwana, kwa sababu ya uhuru wetu. Eh Bwana, kwa sababu ya uhuru wetu. Nchi nyingi za Afrika. Nchi nyingi za Afrika zilipata uhuru pia. Zilipata uhuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunasema asante kwa kututumia. Tunasema asante kwa kututumia. Kuwa chachu ya uhuru wa nchi nyingine. Kuwa chachu ya uhuru wa nchi nyingine. Eh Bwana. Eh Bwana. Chachu hiyo. Chachu hiyo. Isiishie kwenye uhuru tu. Isiishie kwenye uhuru. Ukatufanye tena. Ukatufanye tena. Kuwa chachu ya nchi za jirani. Kuwa chachu ya nchi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukatuzidishe. Ukatuzidishe. Ukatuongeze. Ukatuongeze. Ukatuinue. Ukatuinue. Ukatufanikishe. Ukatufanikishe. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa haya uliyoyafanya paka sasa. Haya uliyoyafanya paka. Tunakushukuru Jehova. Tunakushukuru. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante kwa amani ya nchi yetu. Asante kwa amani ya nchi yetu. Asante. Asante. Kwa jambo la ajabu ulilofanya. Jambo la ajabu ulilofanya. Ya kwamba tunaongea lugha moja. Ya kwamba tunaongea lugha moja. Tunaongea lugha moja. Tunaongea lugha moja. Pamoja na makabila tulionayo. Pamoja na makabila tulionayo. Hili ni jambo la ajabu sana. Hili ni jambo la ajabu. Ni jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu. Tumeona kwenye mataifa mengine. Sio rahisi kabisa. Sio rahisi kabisa. Watu kuongea lugha moja. Watu kuongea lugha moja. Na wako kwenye makabila mengine. Watu wenye makabila mengine. Eh Bwana. Eh Bwana. Nchi za jirani. Nchi za jirani. Paka leo hii. Paka leo hii. Wanachaguana kikabila. Wanachaguana. Paka leo hii. Paka leo hii. Wanatambuana kimakabila. Wanatambuana kimakabila. Lakini sisi eh Bwana. Lakini sisi eh Bwana. Umetupa umoja. Umetupa umoja. Kama taifa. Kama taifa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sio shida. Sio shida. Mimi kula kwa jirani yangu. Mimi kula kwa jirani. Sio shida. Sio shida. Kuongea na jirani yangu. Kuongea na jirani. Sio shida. Sio shida. Kufahamiana kama Watanzania. Kufahamiana kama Watanzania. Baba asante. Baba asante. Asante Jehova. Asante. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru. Tunakupazia sauti yetu ya shukrani. Tunakupazia sauti. Mioyo yetu imechangamka. Mioyo yetu imechangamka. Tunasema asante. Tunasema asante. Yesu makofi huku nasema asante. Shukuru Mungu kwa maneno yako. Asante Bwana. Asante. Ya raguda kayata. Ejan biara hinda bayando oradi. Jaru abandi askoli gayani bayatoya. Ajariado sudu ya radia bahanda. Rekusha taya biraso poradia bahandi agayade. Ere boso boranta ibrando. Rekusha daya baruta. Iza brosko borati agaya gayimba bahandi. Ere dianda edosko platoya. Rakuya dara ibrando. Retu ya ida bahando edosko platoya. Rakuya bara ibrando sobo radia. Yetu ya era sadi. Ukiona uwezi kuyataja kwa Kiswahili, nena tu kwa lugha. Roho wa Mungu anaweza kutusaidia kuomba tusipoweza kutamka, tusiyoweza kutamka. Roho anaweza kutusaidia, Roho anaweza kutusaidia, Roho anaweza kutusaidia. Sema Baba, katika jina la Yesu, nchi hii sio ya watu wachache, mimi nami ni sehemu ya nchi hii. Leo siku hii ya uhuru, ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Tanzania hautanikataa. Nitapanda, nitavuna. Nitaanzisha vitu vitaishi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa kwa sababu ya maneno yaliyonenwa miaka ya zamani, yaliyonenwa siku ya uhuru, milango yoyote inayolitesa taifa, jambo lolote linalolitesa taifa hili na watu wake lililonenwa siku ya uhuru, leo hii Bwana, neno lako linasema kila pando asilolipanda Baba linang'olewa. Pando lolote lililopandwa siku ya uhuru ambalo wewe Baba haukulipanda linaleta madhara kwenye koo zetu, kwenye kabila zetu, kwenye maisha yetu, kwa watu wetu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa leo hii. Tunang'oa leo hii. Tunang'oa leo hii. Pando lolote lililopandwa kwenye mikoa tunayotoka, kwa jina la Yesu. Tunang'oa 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 kwa jina la Yesu. Pando lolote lililopandwa kwenye bunge la Tanzania, pando lolote lililopandwa
kwenye ikulu ya Tanzania. Pando lolote lisilofaa, lisilotokana na wewe, lililopandwa kwenye taifa hili ambao linaleta madhara, linatuzuia tusiwe na kasi ya maendeleo, linazuia biashara zisiende, linazuia kazi zisiende kwa jina la Yesu. Tunangoa leo hii, tunangoa leo hii, tumesimama kama taifa lako. Neno lako linasema ikiwa watu wako ndani ya hilo taifa, ndani ya hiyo nchi watajinyenyekeza na kutafuta uso wako, wewe Bwana utasikia. Leo hii Bwana tumekuja kwako katikati ya mambo yote, tumenyenyekea tukutafute wewe, ili wewe Bwana utusikie kutoka mbinguni na uiponye nchi yetu kwa jina la Yesu. Tunaagiza uponyaji kwa ajili ya Tanzania, tunalia toba kwa ajili ya Tanzania, mahali popote tunapoitizama nchi yetu na kukasirika, mahali popote walipokuuzi wazee wetu, ukaifanya uso wako, ukafanya uso wako usiangalie Tanzania, ukafanya baraka yako isikae Tanzania, kwa jina la Yesu tunaomba toba ya damu ya Yesu, toba ya damu ya Yesu, toba ya damu ya Yesu. Neno lako linasema wana wa Israeli kama taifa walitoka kwenye utumwa kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu. Nasi leo hii Bwana, mahali popote ambapo bado tumeshikwa kama watumwa, kwa damu ya Yesu tunatoka kama taifa, tunatoka kama taifa kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, toa taifa lako, toa taifa lako, toa kabila lako, toa maisha yako. Kalibarata tolibakaya kelibazata robi nataya zekilibaha robi latoa lebi katai sonimare pelikotoi labalabaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatoka. Kwa damu ya Yesu hatutakaa hali ya utumwa, kwa damu ya Yesu hatutakaa hali ya utumwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatoka kwenye utumwa, kwa damu ya Yesu. Utumwa wa fikra tunatoka kwa damu ya Yesu, utumwa wa kuwaza hatuwezi paka misaada tunatoka kwa damu ya Yesu. Holy bara eya tara foto eya konda na jete eya konda na ya eya konda kuja kada eya kada masoto ko to. Somebody pray like you mean it. Paraga de kesa kita amande kita ele kila kora. Ondoa viti, ondoa miambuli, mvua imekata, anza kuomba. Perigada masoto wa perigadi kaya perigadi ko sokoto. The rain was just a sign. Eya kande de kila kora eya kande ga eya sata eto peta. Vua imenyesha, ni wakati wa kupanda na kumoa. Heli barata kaka lobi ratatela heli barata taya toli zora palika londa ali bara shagale palonoza likatonza baroko zona lepi razota heli barogo lepi katoza rapatelega be protocol rabasete kaya gidaba ele gida kora washoto koto tena konga. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, mvua imenyesha, mvua imenyesha, ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa, na wakati wa kung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye taifa hili, kwenye taifa hili, lolote lililopandwa, lolote lililopandwa leo tunaletea madhara, tunaletea madhara, madhara binafsi, madhara binafsi. Lolote lolote lililopandwa kwenye taifa hili, kwenye taifa hili, wakati wa kuzaliwa kwako, wakati wa kuzaliwa kwangu, linaloletea kukwama leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natumia advantage, I take advantage, I take advantage of this day, of this day. Ninang'oa leo hii kwa jina la Yesu, Yesu. Kusuasua kwa kazi yangu, kukwama kwa biashara yangu, kukwama kwa mambo yangu. Taifa hili litakwama mahali popote waliposema hatutavuka, kama taifa kwa damu ya Yesu tunavuka, tunavuka, tunavuka. Listen to me. Biblia inasema damu ya Yesu imelipa deni. Tunasema kwa damu ya Yesu. Yes. Mahali popote. Yes. Ambapo watu walituwekea madai. Yes. Kama taifa. Yes. Wakasema tumetoka tukiwa wachanga, hatuwezi kujitegemea. Kwa
kwa damu ya Yesu. Tunalipa damu ya Yesu kwenye madai hayo. Sema kwa madai hayo. Tunalipa damu ya Yesu. Tunalipa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Maneno yoyote yanayotushikilia kama taifa, yanayotufanya tusiondelee, yanayofanya tusipige hatua, kwa damu ya Yesu tunachomoka kwenye madeni hayo ya rohoni yaliyowekwa na wasiotupenda. Tunatoka kama taifa na kama mtu mmoja mmoja kwa damu ya Yesu. Kaliparanda gabalaya toliparonde liparia sakato liparia toliparia liparia. I'm desperate for you. Hii ni mission ya kitaifa. Yoyote mwenye ndoto ya uongozi, hapo ndio pa kuomba. Yoyote mwenye ndoto ya kufanikiwa kwenye taifa hili, hapo ndio pa kuomba. Hii ni vision ya kitaifa. Somebody move with prayer. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Barabaya toko toko digo. Regando que te rapo ya cha. Elita conica pelede. Erete ligada. Cada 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 valía tole. Perria tande le tiro. Regetica cada zapahande. Elita toro con la carreca zicando. Orreca pica la coro cuyande. Usi wakati wa kupiga story. Don't be distracted. Don't be distracted. Sio wakati wa kuongea na mtu. Don't be distracted. Paka kule nyumbani. It's time to pray. It's time to pray. Sema kwa damu ya Yesu. Waliposema hatutainuka, tunatangaza tunainuka. Tunainuka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunainuka. Kwa damu ya Yesu. Waliposema hatutavuka kama taifa, sisi tunasema tunavuka. Listen to me. Biblia inasema hivi, Mungu akasikia. In the book of Malachi chapter number 4, anasema Mungu akasikia haya yaliyonenwa na wacha Mungu. Anasema vitabu vikaandikwa. Kumbe watu wakiongea kwenye uwepo wa Mungu huwa vitabu vinaandikwa. Sema kumbukumbu yoyote iliyoandika kwenye ulimwengu wa roho. Vitabu vilivyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya maneno ya wazee wetu miaka 61 iliyopita, kwa damu ya Yesu leo hii tunafuta, tunafuta, tunafuta kumbukumbu hiyo, tunafuta kumbukumbu mbaya. Vitabu vilivyoandikwa kwamba Tanzania haitaendelea, tunafuta. Vitabu vilivyoandika kwamba watu wa Tanzania watakuwa wavivu, hawatajitegemea, tunafuta. Nasi tunaandika tena kwa damu ya Yesu. Nchi yetu imeinuka, taifa letu limefanikiwa, tumeendelea sana, tumeinuka sana, tumesogea sana, tumeinuka sana. Mataifa ya Afrika yakitafuta walioinuka kutoka ya mwaka huu kwa damu ya Yesu. Tunaitabiria Tanzania. Inuka Tanzania. Rise Tanzania. Rise Tanzania. Arise Tanzania. Rise Tanzania. Arise Tanzania. Rise Tanzania. Arise Tanzania. Rise Tanzania. As you are rising. It's a rise. I'm rising with you. I'm rising with you. Unapoinuka. Unapoinuka. Nainuka na wewe. Nainuka na wewe. Unapoinuka Tanzania. Nainuka na wewe. Nainuka na wewe. Unapoendelea Tanzania. Naendelea na wewe. Unapofanikiwa Tanzania. Nafanikiwa na wewe. Soka la bara. Toliboro kalia. Teliba. Niwaone kizazi kipya cha Tanzania wakitengeneza kesho zao. Oh, inane na mema. Usha kwa soka.
Sema Tanzania, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. You are rising my nation. Unainuka taifa langu, unainuka taifa langu, unainuka taifa langu. Listen to me. You cannot prosper in the nation that you don't love. Yes. You cannot prosper in the nation that you hate. Yes. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mbegu yoyote mbaya. Mbegu yoyote mbaya. Iliyopandwa. Iliyopandwa. Ili watu wa nchi hii. Ili watu wa nchi hii. Waichukie nchi yao. Waichukie nchi yao. Tunaing'oa kwa damu ya Yesu. Tunaing'oa kwa damu ya Yesu. I will love Tanzania. In it I will prosper. Sema ndani yake nitafanikiwa. Ndani yake nitafanikiwa. Nakupenda Tanzania. Nakupenda Tanzania. Utanipa kufanikiwa kwangu. Tanzania unanipa kufanikiwa kwangu. Tanzania sikia. Tanzania sikia. Unanifungulia milango yako. Tanzania sikia. Tanzania sikia. Fedha yako inakuwa yangu. Tanzania sikia. Tanzania sikia. Uchumi wako utanikataa. Fedha yako haitanikataa. Pesa yako haitanikataa. Kwa jina la Yesu. Toli Corona kala. Teli baraka teli shagale romande balido ina kaliga roda bagero sakataliga porona nia peligarando shagaliga para tolika pandera rapatea kara paradea rapatea sora pirago ramana robadia te Jofa aliyeko hapa kuipambania kesho yake apaze sauti, asikike sauti yake mbele za Bwana. Ongea na Tanzania, talk to it, talk to it. Inasikia, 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 inasikia. Listen to me. Listen to me. Kule nyuma mko, nisikie sauti yenu. Mbo. Glory to God. Let me give you this revelation. Yesu akasema, alipofika karibu akauona mji, akauona mji, akaulilia, alafu akauambia mji, laiti ungelijua ya kupasayo. Yesu anauambia mji, mji una masikio unasikia. Yes. Mji una masikio unafanya nini? Nchi ina masikio inasikia. Yes. I will show you. In the book of Jeremiah anaandika anasema hivi, nchi nchi andika habari za mtu huyu. You talk to the country. You talk to the land and the land writes. Ah. Some of you hapa hamjatoka hata vioni. Yes. You talk to it right now. Yes. Some of you hapa hamjafika hata miaka 40. You talk to it now. Yes. I will not grow in this country poor. Nchi nchi andika habari za mtu huyu. Yes. Nchi nchi andika habari za mtu huyu. Tony hata kuwa maskini. You mention your name there. Nchi nchi. Ha. Are you getting the revelation? Yes. You talk to it, it hears. Tumefundishwa kwenye Biblia, we saw it in the Bible. Whatever you saw in the Bible, it is true. Yes. It is happening. Yes. Read there, sir. Yeremia 22 mstari wa 29. Listen to what he says. Enchi. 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 Three times. Enchi. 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 Isikie neno la Mungu. Yes. Enchi. Inasikia neno la Mungu, inaambiwa isikie na inasikia. Yes. Ah. Nchi,
ee nchi, andika habari za watu hawa walioko hapa. Yes. Andika habari za watu hao walioko kwenye kongamano hili. Yes. Andika habari za watu hao wanaofuatilia mambo haya. Yes. Andika habari zao. Yes. Ah. Ah. Nchi haitakukataa. Yes. Nchi haitakukataa. Yes. Kila mlango utakaogonga nchi utakufungukia. Yes. Amen. Sema unanifungukia. Tanzania unanifungukia. Tanzania unanisikiliza. Utanitenda mema. Unanitenda mema. Keki yako haitaliwa na watu wachache. Na mimi ni mshirika. Na mimi nitakula. Na mimi nitakula. Yes. Listen to what the Bible says. This is Jeremiah. Yes. Anasema nchi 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 nchi. Alafu anasemaje? Bwana asema hivi. Andikeni habari za mtu huyu. Andikeni habari za mtu huyu. Maana yake kuna mtu alikuwa ni specific. Yes. Alafu mtu alipoonekana mahali and then the prophet said, huyu mtu huyu anazingua. Wacha tuiambie nchi iandike habari za mtu huyu. Yes. Saa hizi wanaweza wakajifanya vibopa, wana nafasi za maana. Saa hizi wanaweza wakajiona watu wa maana. Wameroga, wamefanikiwa kupata uongozi. Saa hizi wanaweza wakajiona watu wa maana, wanakula, wanafisadi nchi, wanafisisi nchi, wanaonea watu kwenye nchi. Saa hizi wanajifanya ni watu wanaelewa, lakini but tonight. Yes. Yes. Tonight. Yes. Yes. Nchi itaandika habari zao. Yes. Amen. 2024 wanafutwa. Yes. Amen. 2025 watakataliwa. Amen. Tunaandika habari zao. Yes. Kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa kalamu ya damu ya Yesu. Tunaandika habari zao, wanakataliwa. Yes. Kama unaamini sema amina. Amen. Can I hear you loud as amen? Yes. Amen. I preach louder more than you say amen. Can I hear loud as amen? Amen. Anasema nchi, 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 andikeni habari za mtu huyu. Yes. Sikiliza hizo habari. Anasemaje? Bwana asema hivi, mm. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Kwamba? Hana watoto. Kwamba? Hana watoto. Imagine, wewe ndo unaandikiwa habari hizo kwenye nchi. Maana yake no matter where you go, huzai. Yes. Na sisi tunaandika habari zao. Yes. Hapa nazihundika, hapa saa hizi nashughulika na hao viongozi ambao wanakalia viti na wana ya maana wanayoyafanya. Yes. Wanakalia viti ili kuwaonea watu. Yes. Wanakalia viti kishirikina. Yes. Mioyo yao imepanda viburi kwa sababu wanajua wanaloga. Yes. Nchi, nchi. Yes. Usiku huu wa leo, yes, andikeni habari za watu hawa. Yes. Ya kwamba hawatakuwa na wapiga kura. Yes. Hawatachaguliwa. Yes. Watakataliwa. Yes. Wanakataliwa. Yes. Taifa hili halitaonewa. Yes. Halitaumizwa. Yes. Halitalizwa. Yes. Tunawakataa. Amen. Yes. Kila mwenye hila. Yes. Awe ndani ya nchi au nje ya nchi. Yes. Kila mwenye hila. Yes. Awe kwenye nchi hii, awe raia wa nchi au raia wa kigeni. Yes. Yoyote mwenye hila. Yes. Nchi hii inaandika habari zake. Yes. Wakichimba wanavyovichimba visionekane. Yes. Wakipanda wanavyovipanda visikauke. Yes. Visivunwe. Yes. Vikauke. Yes. Amen. Walio nyang'anya mashamba ya watu. Yes. Ili wachukue kihila. Yes. Walio nyang'anya vitalu vya watu. Yes. Ili wachimbe dhahabu ya nchi na kuinyonya. Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Yes. Tunafunga malango ya dhahabu. Yes. Tunazifunga njia za dhahabu. Yes. Tunafunga njia za madini. Yes. Hawataziona. Yes. Watoto wa nchi watakula utajiri wa nchi. Yes. Yake. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Akichimba mgeni anaona. Akichimba Mtanzania haoni. Kila Mtanzania akifanya biashara ya madini haoni. Ni kama wameandikiwa wao tu. Ni kama wameandikiwa wao. No, we are changing it tonight. Yes. We are changing it tonight. Amen. Yoyote aliye kwenye sekta ya madini. Yes. Sikia neno la Bwana. Amen. Nchi imeandika habari zake. Yes. Tanzania akiingiza miguu yake. Amen. Madini yanamuonekania. Amen. Tanzania akiingiza mikono yake. Yes. Madini yanamuonekania. Amen. Tanzania akiingiza pesa yake. Yes. Hata kula hasara. Amen. Hata kula hasara. Amen. Hata kula hasara. Amen. Nchi. Yes. Yes. Sikia neno la Bwana. Yes. Amen. Ni kama wao
wana capacity ambako sisi hatuna. Wakichimba wao wanatajirika, wanainukia hapo. Ila tukienda Watanzania kuchimba, tupaka tuambiwe mloge, mfanye nini? Hakuna. Mbona wao walogi? What do they do? Ah, wana teknolojia. We will have to. Oh yes, yes, yes. Yoyote mwenye ndoto ya kuingia kwenye sekta ya madini. Yes. I speak the word of the Lord. Yes. Amen. Nchi hii haitawafungukia wengine wewe ikakukatalia. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Mashimo ya madini funguka. Amen. Yes. Tapika dhahabu zako. Amen. Kwa watoto wa nchi hii. Amen. Funguka. Amen. Tapika dhahabu yako. Amen. Tapika tanzanite yako. Amen. Tapika almasi yako. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. If you believe in the prayer, can I hear loud as amen? Amen. Amen. Hatutalima nchi hii. Yes. Yes. Na kukosa mazao yake. Yes. Nchi enchi. Yes. Andika habari za watu hawa. Yes. Wakilima watavuna. Amen. Wakilima watavuna. Amen. Wakipanda watavuna. Amen. Wakipanda watavuna. Amen. Wakipanda watavuna. Amen. Wakipanda watavuna. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Yoyote anataka kuingia kwenye sekta ya kilimo. Yes. Sikia neno la Bwana. Yes. Tunaiombea sekta ya kilimo saa hii. Yes. Kwa damu ya Yesu. Amen. Mashamba yakatuitikie. Kwa damu ya Yesu. Yes. Ardhi ya Tanzania. Yes. Ikatoe chakula chake. Hatutakula chakula cha wageni. Yes. Hatutakula sukari ya wageni. Yes. Hatutakula nyama za wageni. Yes. Tunacho chakula cha kutosha. Hatutakuwa na bala njaa. Sola baraka da balade. Toli baraka ta. Pray for the agriculture. Pray for the agriculture. Pray for the agriculture. Somebody's praying. Move around. Be flexible. Be flexible. Shalizo kotolo aragaba sata baragaba yeteliza shate rakosata shate lakotia rakosata rakotia tukipanda tunavuna tukipanda tunavuna shate yoko tulakuso atosekeyekete arabaskite arabaskite share labaskite rakopatiske Pare kuta nenes adabatuna kesket shalita de la guza pare de dia rode de rodido perado yode kolaso yore gosh le panda are da basete le besake tolede rakoto kosete go lipo bana bona yado shaye e protata shoma kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu. Kilimo cha nchi kilimo cha nchi hakitakuwa kigumu hakitakuwa kigumu hakitakuwa kigumu hakitakuwa kigumu hakitakuwa kigumu hakitakuwa kigumu. And this is the bonus for everyone who is here. Yes. Yoyote atakayekuwa na ndoto ya kuingia kwenye kilimo. Yes. I speak in the name of Jesus. Yes. Amen. Rutuba ya Tanzania itapike rutuba yake. Amen. Amen. Ardhi ya Tanzania itapike rutuba yake. Amen. Amen. Kwa ajili yako ikakuitikie. Amen. Ardhi ya nchi hiki kuona ikakuitikie. Amen. Itapike rutuba yake. Amen. Itapike rutuba yake. Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sekta ya madini ya nchi. Sekta ya madini ya nchi. Haitatawaliwa na wageni. Haitatawaliwa na wageni. Kuliko wazawa. Kuliko wazawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunawawekea uwezo. Tunawajengea uwezo. Kila mwenye ndoto. Kila mwenye ndoto. Ya kuingia kwenye sekta hiyo. Kwa jina la Yesu. Baba mfungulie milango. Baba mfungulie milango. Mpe akili na ufahamu. Kujua nini cha kufanya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuelekeze ziliko fedha. Ziliko fedha. Kwa damu ya Yesu.
Yesu. Tunaziita fedha kwa ajili yake. Tunaita mitaji kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunatamka madini ya nchi hii hayataliwa na watu wengine. Kwa jina la Yesu. Wewe Bwana uliyapanda madini ya Tanzania kwenye nchi hii. Ulipanda rubi kwenye nchi hii. Ulipanda rubi kwenye nchi hii. Ulipanda dhahabu kwenye nchi hii. Ukapanda almasi kwenye nchi hii. Sasa e Bwana, wape watoto wa nchi hii uwezo wa kuvuna. Uwezo wa kuvuna. Umepanda mafuta kwenye nchi hii. E Bwana, wape uwezo watoto wa nchi hii kuvuna kwa damu ya Yesu. Tunaita. Tunaita. Madini yakatuitikie. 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 Dhahabu inatuitikia. Almasi inatuitikia. Tanzanite inatuitikia. Kokote utakapoweka mkono vinatuitikia kwa jina la Yesu. If you believe that, can I hear amen? Amen. I speak to you in the name of Jesus. Yes, Lord. Hakuna mahali utatamani kuwekeza. Yes. Kwenye madini ya nchi hii. Yes. Iwe ni kwenye kununua au kuchimba mwenyewe. Yes. Na itakukatalia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Anyone with that dream. Yes. Receive the grace in the name of Jesus. Amen. I say receive the grace in the name of Jesus. I receive. Receive the empowerment of God in the name of Jesus. I receive. Pokea uwezesho wa kimungu kwa jina la Yesu. I receive. Bwana akakuwezeshe kwa jina la Yesu. Amen. Neema yake akakuwezeshe kwa jina la Yesu. Amen. Say I refuse to struggle. I refuse to struggle. Say it loud. I refuse to struggle. I refuse to struggle. Say it again. I refuse to struggle. I refuse to struggle. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shut up. Yes. Yes. Now I want you to move. Yes. And you say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila hatua nitakayopiga kwenye ardhi ya nchi hii inanipeleka kwenye kufanikiwa. Move. Kila hatua nitakayopiga kwenye ardhi ya taifa hili inanipelekea kufanikiwa. Sitapiga hatua ya kukosea. Sitapiga hatua ya kukwama. Sitapiga hatua ya kukosea. Kwa jina la Yesu. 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 Somebody moving. Somebody moving. And talk to yourself. Don't move this side. Please move that side. Everybody move on that side. Usijibane sehemu moja, make a move is a prophetic act. Hilo ndio kinabii. Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Kila utakayoiongoza hatua yangu kwenye taifa hili, kwenye nchi hii, I move to prosper. I move to succeed. Kila mtu kokote uliko, shika note yoyote ya fedha. Go back to your seat, find a note and stand up with it there where you be. Simama nayo kule kule.
All it out. Naomba noti zote za nchi. F10. F5. F1 na 2000. I would prefer watu wasimame kwenye viti vyao. Thank you. Follow my instruction. It's very important. Sijasema watu wakae. Una noti 10,000, 5,000, 2,000, 1,000 zishike. Nyanyua juu. Sema fedha ya nchi. Fedha ya nchi. Right now tuko kwenye sekta ya fedha. Tumetoka kwenye sekta ya kilimo na madini. Tuko kwenye sekta ya fedha. Yes. Sema fedha ya nchi hii. Fedha ya nchi itakuwa ngumu kwa wengine sio kwangu. Itakuwa ngumu kwa wengine sio kwangu. Sio kwangu. Sio kwangu. Sio kwangu. Sio kwangu. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Money answers. Money answers. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The money of this country. The money of this country. Will answer for me. Will answer for me. Sema neno linasema. Neno linasema. Fedha huleta jawabu. Fedha huleta jawabu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fedha ya nchi itanijibu. Fedha ya nchi itanijibu. Haitakuwa ngumu kwangu. Haitakuwa ngumu kwangu. Sikia fedha ya Tanzania. Sikia fedha ya Tanzania. Ulikuwa ngumu kwa wazazi wangu. Ulikuwa ngumu kwa wazazi. Ulikuwa ngumu kwa watu wengine. Ulikuwa ngumu kwa watu wengine. Sio kwangu kwa jina la Yesu. Sio kwangu kwa jina la Yesu. Legeza makali yako. Legeza makali yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Now let's go this way. Sema baba. Hey baba. We pray for our currency. We pray for our currency. Tunaiombea shilingi ya Tanzania. Tunaiombea shilingi ya Tanzania. Inainuka kwa jina la Yesu. Inainuka kwa jina la Yesu. Thamani yake inaongezeka. Thamani yake inaongezeka. Inainuka kwa jina la Yesu. Inainuka kwa jina la Yesu. Thamani yake inaongezeka. Thamani yake inaongezeka. Tunatabiri kwa jina la Yesu. Tunatabiri kwa jina la Yesu. Mwakani majira kama haya. Mwakani majira kama haya. Thamani ya fedha ya nchi. Thamani ya fedha ya nchi. Imepanda. Imepanda. Tangu mwezi wa kwanza. Tangu mwezi wa kwanza. Tukiingia mwezi wa kwanza. Tukiingia mwezi wa kwanza. Mwaka 2024. Mwaka tunatabiri kwa jina la Yesu. Tunatabiri kwa jina la Yesu. Shilingi ya Tanzania. Shilingi ya Tanzania imepanda thamani. Imepanda. Tunaiita. Tunaiita ipande thamani. Ipande thamani. Ipande thamani. Ipande thamani. Ipande thamani. Ipande thamani. Fedha yetu haitadharauliwa. Fedha yetu haitadharauliwa. Ipande thamani. Ipande thamani. Fedha yetu itakuwa kuu. Fedha yetu itakuwa. Ipande thamani. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Jalojane katuli zene nojina rekotule kizarabadea. Usiombe tu uwe na hela. Iombe ipande thamani. Iombe ipande thamani. Very strategic. Focus to our country. Get busy my brother, my sister. Shadiko suti lika riko kotide kida makosute ketala duja esotaya bano shadiko suti kida rakutina kuzada reto dila kizaya jalizo zia pariko dona sita jaliko tora di masia parado dea teligo zeneka de atudina jaliko zeneka taladia jaluza dagadi kate nakata kate kodikata telakadoya tarada badado Reko kodina, shalizo kelaga, yako gajia, zalize legaba, rako zaliba dea, rato dinake. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fedha ya nchi inapanda thamani. Fedha ya nchi inapanda thamani. Inapanda thamani. Inapanda thamani. Ina nguvu kwenye soko la dunia. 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 Tunaiwekea nguvu kwenye soko la dunia. Tunaiwekea nguvu kwenye soko la dunia. Tunaipa value kwa jina la Yesu. Tunaipa value kwa jina la Yesu. Tunaipa thamani kwa jina la Yesu. Tunaipa thamani kwa jina la Yesu. Kwenye soko la dunia. Kwenye soko la dunia. Fedha yetu ina thamani. Fedha yetu ina thamani. Ina nguvu kwenye soko la dunia. Ina nguvu kwenye soko la dunia. Kwa jina la Yesu. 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 Tunatabiri. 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 Paka mwaka 2025. Paka mwaka 2025. Fedha ya nchi hii. Fedha ya nchi hii. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Itakuwa na nguvu. Itakuwa na nguvu. Kuliko zingine. Kuliko zingine. Kwa Afrika hii. Kwa Afrika. Tunatamka kwa damu ya Yesu. Tunatamka kwa damu. Chochote kinachozuia. Chochote kinachozuia. Fedha hii isipande thamani yake. Fedha hii isipande thamani. Tunaking'oa kwa jina la Yesu. Tunaking'oa kwa jina. Kama ni mtu tunamuondoa.
kama ni mtu tunamuondoa, kama ni hali tunaiondoa, kama ni hali tunaiondoa, kama ni kitu tunakiondoa, kama ni kitu tunakiondoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. See the way I have passion and the way in my heart I want things to be done, and the way you guys are praying, you are too soft. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha ya nchi inapanda thamani. Fedha ya nchi inapanda thamani. Haitashuka thamani yake. Haitashuka thamani yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye soko la dunia. Kwenye soko la dunia. Fedha ya nchi hii. Fedha ya nchi hii. Itasikiwa kuwa kuu. Itasikiwa kuwa. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Itakuwa na thamani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe Bwana. Wewe Bwana. Neno lako linasema. Neno lako linasema. Wewe unainua. Wewe unainua. Na wewe unashusha. Wewe unashusha. Leo hii tunainua thamani. Leo hii tunainua thamani. Tunainua thamani ya fedha ya nchi. Tunainua thamani fedha ya nchi. Tunainua thamani ya fedha ya nchi. Tunainua thamani ya fedha. Umeinuka. Inainuka. Umeinuka. Unainuka. Shilingi ya Tanzania. Shilingi ya Tanzania. Tunakutabiria umeinuka. Tunakutabiria unainuka. This is what the Bible says. Nabii anaitwa Ezekiel. Kwenye Ezekiel 37 neno la Mungu linasema, Bwana akaniinua akanipeleka paka bonde lililojaa mifupa. Alafu akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel akasema, Bwana wewe wajua. Ni sawa sawa Mungu akuulize, mwanadamu, fedha hii inaweza kuwa na nguvu? Yes. Naweza Mungu hata sijui. Sijui kama kuna siku fedha itaendelea kuwa na nguvu. Mungu akamwambia Ezekiel, yes. Sisema ujui. Akasema itabirie mifupa hii. Yes. Mifupa mikavu ikageuka kuwa jeshi kubwa. Yes. Shilingi ya Tanzania ambayo ilikuwa ni ndogo na ya kawaida. Yes. Tunatamka kwa jina la Yesu, tunatabiri usiku wa leo. Yes. Inainuka kwa jina la Yesu. Amen. Zikitafutwa shilingi zilizo na thamani kwenye uso wa dunia. Yes. Shilingi ya Tanzania inakuwa na thamani. Amen. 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 Tunatabiria. Yes. Shilingi ya nchi hii kuwa na, yes, thamani. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Usiku huu wa leo, yes, tuna regulate every financial policy. Amen. In the name of Jesus. Amen. Any financial policy, yes, that is working against this country, yes, we are regulating it now. Amen. We are deleting it now. Amen. Tunaibadilisha saa hii. Amen. Sera yoyote ya kifedha, yes, inayoshusha thamani, yes, ya fedha ya nchi hii, yes, tunaifuta saa hii. Amen. Tunaifuta saa hii. Yes. Tunaifuta saa hii. Yes. Sema e Bwana. E Bwana. Nyanyua hao watunga sera. Nyanyua hao watunga wenye ufahamu na akili. Wenye ufahamu na akili. Ya kukuza. Ya kukuza. Shilingi ya nchi hii. Shilingi ya nchi. Wape ubunifu. Wape ubunifu. Wape akili. Wape akili. Wape miendo. Wape miendo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaituma neno BOT. Tunaituma neno kwa BOT. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kamati. Kila kamati. Inayokaa BOT. Inayokaa BOT. Kujadili mambo ya fedha. Kujadili mambo ya fedha. Na sera za fedha ya nchi. Kwa jina la Yesu tunaweka watu wenye akili hapo, watu wote wasioona tunaongoa kwa jina la Yesu, watu wasiona maono tunaongoa kwa jina la Yesu, watu wasiona akili tunawatoa kwa jina la Yesu, wanaoamini ushirikina badala ya kuweka ubunifu kwa jina la Yesu. Koli barande kayaka bana shakuta lizo dijatika teluso sontili mande barando shke kutukuta rakutukishika pa yakutunja ketela jadude kiso dinga namanda yakutunaka paradaga yakutunjada rakosota kata yapatula likotoleka tula kida rakosalakate shalato gajida rekotunja kata radeshidikita radeshate rakosataka yadosh elekota labadia telikotorade Yeko tosha dagala yande kusalino kutala yandu jeliko zia yeto palasi zilekele eto kolusha duja sheluko zure kito rakuzalaka na madia ado shata telizo lekata linda palizo kuka satu elupa shaka yeda. Tunaiweka fedha ya nchi kwenye mikono yako. Alo kase Leko tuja laka zile keta Shaluzo na mandingo Elo kando kambalado Yete kala nungjala Yato shato lazize Raba na galaba ya gala Yeko tola na magara nigala Yada kasa tarara Sema e Bwana. E Bwana. Sema e Bwana. E Bwana. Neno lako linasema. Neno lako linasema.
ulipopewa mikate mitano, ulipopewa mikate mitano na samaki wawili, na samaki wawili kwenye mikono yako, kwenye mikono yako uliiongeza, uliiongeza. Nasi leo hii Bwana, nasi leo hii Bwana tunaweka kwenye madhabahu yako, tunaweka kwenye madhabahu yako na kwenye mikono yako, na kwenye mikono yako sarafu ya Tanzania, sarafu ya Tanzania, currency ya nchi hii, currency ya nchi hii, na ikae mkononi mwako, na ikae mkononi mwako, ukaiongeze, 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 ukainue, ukainue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutachekwa, hatutachekwa, hatutapuuzwa, hatutapuuzwa, hatutadharauliwa, hatutadharauliwa, sisi wala shilingi yetu, sisi wala shilingi yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaitamkia, tunaitamkia shilingi ya Tanzania, shilingi ya Tanzania uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uchumi wa Tanzania, uchumi wa Tanzania uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nchi hii kinuka, nchi hii kinuka, na inuka nayo, na inuka nayo, ikibarikiwa, ikibarikiwa, na barikiwa nayo, na barikiwa nayo, ikiendelea, ikiendelea, na endelea nayo, na endelea nayo, ikifanikiwa, ikifanikiwa, na fanikiwa nayo, na fanikiwa nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na barikiwa nayo, na barikiwa nayo, na inuka nayo, na inuka nayo, na endelea nayo, na endelea nayo. Sema imeongezeka, imeongezeka, sarafu ya nchi imeongezeka, sarafu ya nchi imeongezeka, nguvu ya fedha ya nchi, nguvu ya fedha ya nchi imeongezeka, imeongezeka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. If you believe with me, can I hear amen? Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sekta ya afya ya nchi hii. Sekta ya afya ya nchi hii. Haitakuwa dhaifu. Haitakuwa dhaifu. Haitakuwa dhaifu. Haitakuwa dhaifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haitakuwa dhaifu. Haitakuwa dhaifu. Mungu nyanyua watu wenye akili. Mungu nyanyua watu wenye akili. Kwenye sekta hiyo. Kwenye sekta hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua watu wenye macho. Nyanyua watu wenye macho. Kwenye sekta hiyo. Kwenye sekta hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua watu wenye maono. Nyanyua watu wenye maono. Kwenye sekta hiyo. Kwenye sekta hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua watu wenye ufahamu. Nyanyua watu wenye ufahamu. Kwenye sekta hiyo. Kwenye sekta hiyo. Kwa jina la Yesu. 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 Miradi ya afya. Miradi ya afya ya nchi hii. Ya nchi hii. Haitakwama. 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 Maono ya sekta ya afya. Maono ya sekta ya afya. Kwenye nchi hii haitakwama. Kwenye nchi hii haitakwama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. We are praying for the health sector. We are praying for the health sector. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua wabunifu e Bwana. Nyanyua wabunifu. Nyanyua wabunifu e Bwana. Nyanyua wabunifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua wabunifu e Bwana. Nyanyua wabunifu. Strengthen our hospitals. In the name of Jesus. In the name of Give Jesus. Give our doctors intelligence. Give our doctors intelligence. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ili watu wetu. Ili watu wetu. Wasikimbie tu kutibiwa nje. Bwana nyanyua watu wenye vipawa. Nyanyua watu wenye vipawa. Nyanyua watu wenye vipawa. Nyanyua watu wenye vipawa. Kwenye taifa letu nyanyua watu wenye vipawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua wabunifu. Nyanyua wabunifu. Kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya. Nyanyua watu wenye vipawa. Nyanyua watu wenye vipawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pray for that. Pray, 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 pray. Shitokusha tika para. Jaluko sotorado kozi. Makotaradaya. Yako jidia. Just be faithful. Liko tudaka. Uwe mwaminifu uombe. Alaku sotala. Rakotulaka. Yetida. Janango raduja. Atokuja. Deluko suto. Eto shata. Rako suda katala. Jeleko toladia. Ratizi yekata. Etele daku. Yako palega dino. Jandele. Yete tele lakara. Yara dabashile kela. Ele korera bayela. Yandela basile kela. Atola mayangala. Jelende bara nigolazo. Londo baraji. Asho liba rede. Yekarida masende gola. Talanga lakala makula kayela. Yende gela basikela. Yate lazuza. Jaluza la makola. Yango kabala kungela. Yankalabaya. Rako tuta. Rako kusale. Jaliko soda. Ratapa. Jala pakete. Ete kelaba. Rako sidi kita. Parasuza. Jala kasata. Lakatatata. Rakatakate. Jele katakata. Lako sotapa. Rako sekepa. Yatete. Yete kolidia. Hula balendia. Talando. Shalunda barono, yendo krano, shalando kalaba, yakara de kaze, rekote lekoda, jaraya zadia, shalaka setepa, rate teleza, shalako telekate, rekosili kita, tita, tita, tita.
taladadu tela tiratita paradi teradu titatita tilapata toto teratita dia parakata shati torodidia talazizete. The nation is praying, don't keep quiet. Erishate ato shatita yeto shida. Taifa linaomba mbele za Mungu, sinyamaze kimya. Sauti yako na wewe isikiwe. Telu aluto kokoshe eluto paludula telita tuna dutelendile taladu dino kutududi jadutelizo tuluto wandudu etutabaladuta lito palondo kudugido telundo kopuluko talala olodu dololola lelolandura lelondo palala. Sekta ya afya itakuwa na ishu. Sekta ya afya itasubua. Listen to me. This is going to be very serious. I want us to do one thing. Listen to me. I'm not a prophet that I prophesy, but this is what is going to happen. Yatatokea magonjwa ya ajabu. Yes. Kwenye nchi za watu. Yes. And it will be like there is a way God is protecting this country with the wind of savior. Yes. Na hii mtaisoma next year. It will be written. Yes. That it is happening but is not happening in that country. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Everybody stand up. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila gonjwa. Kila gonjwa. Kila janga la afya. Kila janga la afya. Balaa la afya. Balaa la afya. Kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii. Tunalifukuzia mbali. Tunalifukuzia. Tunalifukuzia mbali. Tunalifukuzia mbali. Kwa damu ya Yesu. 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 Mapepo ya magonjwa. Mapepo ya magonjwa. Tumeyafukuzia mbali. Tunayafukuzia mbali. Tunaachilia malaika wa uzima. Tunaachilia malaika wa uzima. Kwenye anga la Tanzania. Kwenye anga la Tanzania. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema, ee Bwana. Neno lako linasema, ulimwekea Ayubu wigo. Ulimwekea Ayubu. Ndivyo unavyoiwekea Tanzania wigo. Ndivyo unavyoiwekea Tanzania. Kwenye mipaka ya Tanzania. Kwenye mipaka ya Tanzania. Kuna wigo. Kwa Bwana hakuna ugonjwa utavuka. Kuna ugonjwa utavuka. Hakuna ugonjwa utavuka. Kuna ugonjwa utavuka. Ebola itavuka. Ebola itavuka. Magonjwa ya kuambukiza yatavuka. Magonjwa ya kuambukiza yatavuka. Magonjwa ya kuambukiza kwa hewa yatavuka. Kwa damu ya Yesu. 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 Sema taifa liko salama. Taifa liko salama. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. See, you may think it's just okay. I don't feel like praying, I'm tired. That is the habit of lack of vision. If you are planning one day to be a leader in this country, yes, you will lead people who are alive, not a dead people. Yes. So you need people to be alive for you to lead them. Yes. Pray for them. Yes. You want to sell something in this country? Yes. You won't sell to dead people. Yes. Ni janga la afya la corona limeua biashara za watu. Yes. Halikuwa janga la kiuchumi, lilikuwa la afya. So when you pray for these sectors, mean it. Because you don't know why God called you here to pray. Never underestimate the power of prayer. If there is a man to pray, there is a God to answer. Oh yes. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni juu, nami nitaiponya nchi. Nitaiponya nchi, sio watu, nchi, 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 nchi. Sema kwa jina la Yesu. Baba tunaita. Baba tunaita. Nyosha mkono wako iponye Tanzania. Itenge na magonjwa. Itenge na magonjwa. Sema Baba nyosha mkono wako. Baba nyosha mkono. Itenge Tanzania na magonjwa. Itenge Tanzania na magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa kwa mabalaa ya afya. Mabalaa ya afya. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rescue this nation, oh Lord. Rescue this nation, oh Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama ukuwa na ndugu aliyekufa wakati wa corona, yes, you will not understand this. Yes. Likija jingine la afya
linamchukua nani? Ni nani ajuae? So mean it. No, because everything is okay now, then unabweteka. No. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iponye Tanzania. Iponye Tanzania. Neno lako linasema unaiponya nchi. Neno lako linasema unaiponya. Ponya maji ya nchi yetu. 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 Vyanzo vya maji vya nchi hii. Vyanzo vya maji vya nchi hii. Havitakauka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Havitakauka. Havitakauka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema supernaturally. Supernaturally. Year by year. Year by year. Vyanzo vya maji vitakuwa hai. Vyanzo vya maji vitakuwa hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema e Bwana. E Bwana. Tunaiombea sekta ya maji. Tunaiombea wizara ya maji. Wizara ya maji. Sekta ya maji kwenye nchi. Sekta ya maji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Eneo lolote. Eneo lolote. Ambalo bado halijafikiwa. Ambalo Bwana halijafikiwa. Kwa maji. Kwa maji. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu kwa neema yako. Mungu kwa neema. Fungua njia. Fungua njia. Fungua njia. Fungua njia. Nchi isiwepo kaya. Nchi isiwepo kaya. Isiyo na maji safi na salama. Kwa jina la Yesu. We are praying for that sector right now in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maendeleo kwenye sekta ya maji. Kwa jina la Yesu. Maendeleo kwenye sekta ya maji. Waweke wenye akili e Bwana. Waweke watu wenye passion. Waweke watu wenye maono. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are praying for the energy sector now. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mafuta kwenye nchi hii. Mafuta ya kwenye nchi hii. Hayatakuwa taabu. Hayatakuwa taabu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Right now. We pray in the name of Jesus. We pray in the name of Jesus. Nchi hii inavumbua mahali. Nchi hii inavumbua mahali. Pakupata mafuta ya bei rahisi. Pakupata mafuta ya bei rahisi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mafuta yatakuwa gharama. Mafuta yatakuwa gharama. Hayatapanda. Hayatapanda. Petroli haitapanda bei yake. Petroli haitapanda bei yake. Diesel haitapanda bei yake. Diesel haitapanda. We regulate it now in the spirit. We are regulating it now in the spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We pray for the energy of this country. We pray for the energy. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umeme wa nchi yao utakuwa taabu. Bwana weka watu kwenye hiyo sekta. Bwana weka watu kwenye hiyo. Walio na maono. Walio na maono. Walio na ndoto. Walio na ndoto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Walio na passion. Walio na passion. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka watu kwenye hiyo sekta. Weka watu kwenye hiyo sekta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Walio tayari e Bwana. Walio tayari e Bwana. Kusukuma. Kusukuma. Maendeleo. Maendeleo. Kwenye eneo la umeme. Kwenye eneo la umeme. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yoyote anayehudumu nchi. Yoyote anayehudumu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo hii. Leo hii. Kwa upanga wa roho tunakata mikono yake, tunakata kichwa chake kwa jina la Yesu. Asiwe hai, asiwe hai, asiwe hai kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yoyote aliyepewa nafasi, yes, hilo eneo, yes, na anaihujumu nchi, yes, kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu na apige nyumba zao. Amen. Ameziacha kaya za watu giza. Yes. Giza nalikae kwenye nyumba zao. Amen. Yoyote anayehujumu nchi. Yes. In the area of electricity. Yes. In the name of Jesus. Amen. Jehovah hears from heaven. Yes. Whoever is involved, Jehovah, put darkness in the house. Amen. They shall not laugh. Yes. They shall not be happy. Yes. They shall not eat proper food. Yes. They will never see light. Yes. After this prayer. Oh yes. 3 days from now. Yes. You'll hear the news. Amen. I want us to pray for the children. Children. Now I don't have to encourage you on that area. Yes. We will pray for the children. Hata kama una watoto bado utazaa siku moja. Unless una mpango wa kuwa sister. Hata kama una mtoto bado, lala. Kadri nchi inavyokwenda,
saizi hili taifa, zamani kuna mambo ilikuwa ni mazito atakaongelewa. Yes. Lakini saizi mijadala ya ushoga ni kitu cha kawaida sana. People are looking for the way to make it normal in the society. No, in the name of Jesus. Watoto wetu, they will never live in the corrupt country. Amen. Let the Holy Ghost by his power. Yes. Roho wa Mungu anayo nguvu. Anayo nguvu. Yes. Anayo nguvu. Roho wa Mungu ni zaidi ya makelele tunaweza tukapiga. Roho wa Mungu ni zaidi ya kampeni. Yes. Roho wa Mungu has power. Yes. Sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye taifa hili kwa jina la Yesu. Kwenye taifa hili kwa jina. Halitaharibiwa. Halitaharibiwa. Na influence ya magharibi. Na influence ya magharibi. Halitaharibiwa. Halitaharibiwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawataharibiwa. Watoto wetu hawataharibiwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Saa hii Bwana. Saa hii tunaombea watoto. Tunaombea watoto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watahifadhiwa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uharibifu wote uliopandikizwa kwa lenga wao kwenye mashule, tunaukataa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Bwana itazuia, itazuia. Koli barabaka tegara toli bara praise jingo kusukutika ta rekoduja dikatu jeliko tuna patakozo yakushidi katala kusizi atezidi kete rako palakatuya jele katara nika sikiki kete kete bakakatu atetisha rako jele kakata ratetisha yakotisha kata pasata paratuja nakayata ado shalaya yele kasuta kaya shala zizalaye rekodina shandek rekusa shala kusini kita rako zede kete rekodisha kete rekoshidi kita talasa palada yatesha rateshetea rato vashakata ragashata yeko zude kete. We didn't come here to play. We came here to pray. Erebaya yagabayeda yade shehe teyebahade shayebahade torebayala telegalaba tolomayada telekodudia tolekasia. Kama unao uzazi omba, kama unao uzazi omba, utaikumbuka hii siku, utasema walipokuwa wanaomba wengine nilibweteka. Randa bakoto shade kata na soka parada share balusa rako shalika ba yakati laso rako shete atapayata rate shendikade mako sidi leko sidi kita lako seleka rate shate pare kosete shadeta shade kosize shandelonsa liko selika ba rako hey apa latiko aroko shatia teliko soleva rako silika atetade shaliko roduna shande kusine atofala hatutazama poza, hatutazama poza. Matumbo ya wake zetu hayatatoa mapoza, viuno vyetu havitatoa mapoza. Tunakataa watoto wetu hawatakuwa mapoza kwenye uso wa nchi. La barabakatonde liga baza bakatanda leto sikamande paroje le baragada palato shada kotudilo Shalusa kudo mono katote teluko kata teluko to teluko kote to shatuto yako tujedo rato zarotopa rato shere rako dia jado yete kesola yako tisalilo rako dilo kusa rako dilo sharada bosera rade sale rato shale areko dia rade shata ratu zenina Taliva niko sita Jelito vina kuta Adusheli Arito kosa Taragoza Teluguza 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 Jaluko dina. Wanaume wote tukae, wanawake wote simama juu. Wanaume wote kaa chini, wanawake wote simama juu. Sema kwa jina la Yesu. Wanaume omba pia. Nimesema tu mkae, sio mnyamaze kimya.
Sema kwa jina la Yesu. Tunaoombea uzao wa kiume. Tunaoombea uzao wa kiume. Wa taifa hili. Wa taifa hili. Hautachakachuliwa. Hautachakachuliwa. Hautaondolewa nguvu yake. Hautaondolewa nguvu. Hautaondolewa akili yake. Hautaondolewa akili. Wanaume wa nchi wataona. Wanaume wa nchi wataona. Watakuwa na maono. Watakuwa na maono. Watakuwa ni vichwa. Watakuwa na sauti. Hawatakuwa wadhaifu. Hawatakuwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakisema watasikiwa. Wakisema watasikiwa. Wakiongea watasikika. Wakiongea watasikika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sauti yao haitakuwa dhaifu. Sauti yao haitakuwa dhaifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I want every woman to pray that prayer. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watakuwa ni crown. Watakuwa ni crown. Watakuwa ni vichwa hasa. Watakuwa ni vichwa hasa. Macho yao yataona. Macho yao yataona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waondolee uvivu wewe Bwana. Waondolee uvivu. Waondolee kuchoka. Waondolee kuchoka. Hawatakufa kabla ya wakati. Hawatakufa kabla. Kwa jina la Yesu. Tunaondoa roho ya mauti. Tunaondoa kwenye uzao wa kiume kwenye nchi. Kwa jina la Yesu. Tunaondoa roho ya mauti. Kwa jina la Yesu. Kola baya kata. Ebara. Rekojiti kwa sataladu. Omba. Hauna mume. Una mtoto wa kiume. Hauna mtoto wa kiume. Unaye kaka. Unaye mjomba. Unaye baba. Rato shata kata. Rato shato laba. Redo dia. Dalato shada. Karaduja. Rekodija. Rekodija. Karodujia. Shadesidia. Teliko zinikita. Rakizite kote. Arikoteja. Shadida. Yatu zadaka tula rakuto kada yadisha yatu zelekazia talizo zena kutada de elita deka zita de otoko doka lakatela radu jenokozia alozuzo yakuduja esatai rakotayada rakotuja leko zeleka yadunasiten Yadu nisikita, yadu dijaneza, rikoto lajia, parakoto, rakoto ya kara, jadika sete, rekuzito falaba, likoto dakila, jadiko so, edado, ratu jadido, rekuti jadina, zandoli kale, liko talandula, ratu kulaka. Wana wakikaji, wana umeote simama juu. If you are a man. So when we pray prayer like this and you feel like sowing a seed for a man or you are a man somewhere, come on, you move. You don't wait to be told. You move. Be strategic this night. Amen. Melona chokusema, unasikia msukumo ndani yako tunapokuwa tunaomba, unasikia ulitolea jambo fulani sadaka. You move. You don't wait to that jamani ndio muda wa sadaka. You move. It's a very important day today. I need a basket. No. I want to do something here. Wanaume wote simama juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanawake wa nchi hii. Wanawake wa nchi hii. Hawatakuwa vituko. Hawatakuwa vituko. Hawatakuwa kikwazo. Hawatakuwa kikwazo. Hawatakuwa uchungu. Hawatakuwa uchungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watakuwa ni majibu. Watakuwa ni majibu. Watakuwa ni walezi wa watoto wetu. Watakuwa ni walezi wa watoto wetu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hekima ya mama itakaa ndani yao. Hekima ya mama itakaa ndani yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu utawapa akili. Mungu utawapa akili. Utawapa akili. Utawapa akili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanawake wa nchi wana akili. Wanawake wa nchi wana akili. Tunatabiri kwa jina la Yesu. Tunatabiri kwa jina la Yesu. Hawatazaa uovu. Hawatazaa uovu. Hawatazaa mapoza. Hawatazana kukimbia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Women will be there to take care of their children. Take care of in the name of Jesus. Unaweka hekima ndani yao. Unaweka hekima ndani yao. Ya kuwafundisha watoto. Kwa jina la Yesu. Unaweka mioyo ndani yao. Ya utayari wa kulea. Kwa jina la Yesu. Kota la baraka dosh. Linda mandele baya. Weka moyo wa utii ndani yao. Weka moyo wa utii ndani yao. Ondoa kiburi na majivuno kwa jina la Yesu. Heli panatakato. Heli karapakato. Tili parande baya. Shapalito parokota. Balakasete parido. Lika taradika sota. Rade shatea. Redo shida kata. Mato zida kota ye. Reko duza. Shande kratuka basete. Lika taradizala. Rako shodukuza. Yako duja kate. Reko duja. Leko sata ya kata. Reko kusha dekate. Yando shada. Reko zide gea. Tarada basote. Reko zuta kata. Mandu zikitia. Yako duja da. Reko zikaba.
Jericho sekete. Rekoshita kaba. Reko nona masetea. Reko kudebo. Reko kubo sheteki. Reko kude kaba sea. Reko kude kaba. Yedusha. Ako tushara. Reko kushade. Alisa dash. Arido do. Redo dia. Sharido mosoto. Kondugula kaya. Yandizulela. Leiko tola na male. Rado shata. Hallelujah. I need this water in here. Now, the aspect that we are going in now is very important. Mungu akikujalia kuwa macho na kuwa na nguvu ya kuona na kusikia, umetoka. Yes. See, we are not in the entertainment game, so we are very serious. We are not playing. We decided to be tofauti. We decided to be tofauti. Something is moving tonight. Yes. Kuna mtu anapokea maisha mapya kabisa siku ya leo. Amen. All right. I need mtu mmoja kutoka Mwanza. Come here. And I need another person from Mbeya. Should be a man. Run, young man. I hate slowness. You don't want to enter disco. Oh, from where? Mwanza. From where? Bear. From Mwanza. Bear. Okay, I have men, two men from Bear and two ladies from Mwanza. Asante, ma. Asante. Thank you. Thank you. Jipe mkono wako. Thank you. Thank you. Hapa pana udongo. Yes. Huu ni mchanga. Yes. Ambao tumeutoa uwanja wa taifa. Yes. Mahali ambapo kwa mara ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage yeye alikuwa ameshika cheti cha uhuru akasema hivi Tanzania yuko huru. Yes. So the sand is here. You have the sand, you have the location. Yes. Maneno yalisikika pale yalisemwa maneno. Yes. We are going to speak today. Amen. From this contact, kitu chochote kilichofukiwa kwenye nchi hii. Yes. Na kinaitafuna nchi hii. Yes. Iwe alifukia mwanasiasa. Yes. Iwe alifukia chifu. Iwe alifukia babu. Iwe alifukia mkoloni. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kwa neno la Bwana. Yes. Ambalo ni la kale. Yes. Kuliko 1961. Yes. Leo hii kwa jina la Yesu. Amen. Kila kilichofukiwa kwenye ardhi. Yes. Tangu 1961 mpaka usiku wa leo. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Tunakifukua leo hii kwa jina la Yesu. Amen. You better say amen because you don't know if your name is also buried. Ninatamka kwa jina la Yesu. Amen. Kutokea kaskazini. Yes. Paka kusini mwa nchi hii. Yes. In the mighty name of Jesus. Amen. Everything that is buried, anything yes. that is buried. Yes. We paralyze its power. Amen. We paralyze his power. Amen. We paralyze his power. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Chochote kilichozikwa. Yes. Kwenye ardhi ya nchi hii. Yes. Na kinafanya kazi against the people of God. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Tonight we speak by the power of the Holy Ghost. Amen. Aliyemzika mtu. Yes. We do the exchange. Yes. Shima lochimba. Yes. Angera bashanga rabalos. Amen. Shima lochimba. Yes. Anaingia yeye na wanae. Amen. Anaingia yeye na wanae. Amen. Anaingia yeye na wanae. Amen. If you believe that, can I hear it loud as amen? Amen. Sema kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
aliyechimbia chochote ili apate uongozi, aliyechimbia chochote ili apate faida ya biashara, kwa jina la Yesu tunafukua na kuvichoma moto wa Roho Mtakatifu. We paralyze them. Havina nguvu, havitakuwa na nguvu. Ardhi ya nchi hii leo hii tunatubu kwa ajili yake. Damu ya Yesu inanena mema. Sema mahali popote kwenye ardhi ya nchi hii inaposikiwa damu ya maonezi, damu ya kuonewa, damu ya kuonewa inayolia mkoa wowote, kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki na magharibi, kwa damu ya Yesu tunanyamazisha damu ya lawama, tunanyamazisha damu ya kisasi, tunanyamazisha damu ya uchungu. Bwana, usiliadhibu taifa letu kwa sababu ya damu iliyoonewa. Bwana, usiliadhibu taifa letu kwa sababu ya damu iliyoonewa. Aliyemuonea yeye asiye na haki, aliyemuonea yeye aliyekuwa na haki, akamnyang'anya haki yake ili akae yeye kwenye kiti. Bwana, wewe unamjua, alifanya kwa siri, sisi alituficha, lakini wewe ulimuona. Leo hii kwa jina la Yesu, alikochimba tunamuingiza yeye, tunamfukia yeye, tunapoteza nyota zao, tunapoteza majina yao, tunapoteza sifa zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walipozika wengine ili watembelee nyota zao, tunawanyang'anya walali. Karapakatosa lekadi podia parada bakato verina kasone paromba rakata chakali koroba sekele yado shata katarata reko shuta kapalo eloto yo eloto ya gadoya. Wamemuonea aliye na haki ili wakae wao, wamemuonea aliye na haki ili wakae wao, wamemuonea aliye na haki ili akae wao. Rago shata lava God of vengeance yondo kusali korodo elo shata ala balota la bara ishale kosia. Let there be vengeance in their homes. God of vengeance. Sema e Bwana. E Bwana. Kuanzia siku ya uhuru. Kuanzia siku ya uhuru. Paka leo hii. Paka leo hii. Damu yoyote inayolia. Damu yoyote inayolia. Kwa sababu ya kuonewa. Kwa sababu ya kuonewa. E Bwana. E Bwana. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Naifanye upatanisho. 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 Ardhi ya nchi hii. Ardhi ya nchi hii. Isitukatae. Isitukatae. Isitulaani. Isitulaani. Kwa sababu ya machozi. Kwa sababu ya machozi. Ya walioonewa. Ya walioonewa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. My brothers and sisters, it's very important that we pray this prayer. Don't rush, don't worry. Kuhusu ishu za kazi na biashara, it will be so easy, so easy. Oh yes. But for now, let's fix the country. Biblia inasema hivi, nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika zamu yangu afasawe ili nione Mungu atakalo niambia. Baada ya usiku huu wa leo, kuna watu watasikia maono mapya. Amen. Kuna watu watasikia ideas. Amen. Kuna watu watasikia malengo. Amen. Kuna watu watasikia nini cha kufanya. Amen. If it is you, can I hear loud as amen. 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 Sema masikio yangu sikia. Masikio yangu sikia. You'll know what to do.
You will know what to do. I prophesy. Yes. You will know what to do. Amen. Utajua nini cha kufanya. Amen. You will not be dilemma. Yes. Utajua nini cha kufanya. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichozikwa. Chochote kilichozikwa. Kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii. Kinyume na mtu mwenye haki. Kinyume na mtu mwenye kwa haki. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aliyefukua. Aliyefukua. Akazika mtu. Akazika mtu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunawazika wao. Tunawazika wao. Nikasikia leo hii wakati nafanya maandalizi ya ibada, mtu mmoja akaniambia kuna mtu mmoja alizikwa akiwa hai, ili awe maarufu asionekane akauawa. Kwa hiyo alipozikwa akiwa hai akafufuliwa, mganga wake akamwambia hamna atakayekuua. Lakini imeandikwa sisi, yes, tumefufuka pamoja naye. Amen. Hatuhitaji kufanya ushirikina wa kuzikwa ili tufufuke. Yes. Jesus went on the grave for us. Amen. Niko hapa nikiwatamkia Watanzania mnaomwamini Mungu. Yes. Yoyote atakaye kuzika atakushangaa umefufuka. Amen. Kama yuko ndugu yetu yoyote aliwahi kuzikwa. Yes. Yu amezikwa Bariadi. Yes. Yu amezikwa Mwanza. Yes. Yu amezikwa Mbeya. Yes. Kokote alikozikwa. Yes. The same power of Jesus Christ. Amen. The same spirit of Jesus Christ. Amen. Roho ile ile iliyomfufua Kristo. Yes. Inauisha majina yetu. Yes. Inafufua jina lako. Yes. Walitumia picha yako inafufuka. Amen. Walitumia karatasi yako inafufuka. Amen. The same power of resurrection. Yes. Is going there right now. Amen. Kijiji chochote walichozika. Yes. Jina la mtu yoyote. Yes. Tunalifufua saa hii. Amen. Tunafufua saa hii. Amen. Nyota za watu wenye haki. Yes. Hazitafukiwa. Amen. Hazitafukiwa. Amen. Hazitafukiwa. Amen. In the name of Jesus. Amen. Aliandikiwa kuongoza nchi hii. Yes. Ataongoza. Amen. Ataongoza. Amen. Ataongoza. Amen. Nyota yake haitafifishwa na mshirikina. Amen. Kila anayetumainia uchawi. Yes. Tunawakata kwa makali ya upanga. Amen. Yeye Bwana akasema usimwache mchawi akaishi. Yes. Yeye Bwana tunaweka upanga. Yes. Kwenye Januari 2024. Yes. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye Februari 2024. Yes. Tunaweka upanga. Amen. Kwenye March 2024. Amen. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye April 2024. Amen. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye May 2024. Amen. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye June 2024. Amen. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye July 2024. Amen. Tunaweka upanga. Yes. Kwenye August 2024. Amen. Tunaweka upanga wako. Yes. Kwenye September 2024. Amen. Tunaweka upanga wako. Yes. Kwenye October 2024. Amen. Tunaweka upanga wako. Yes. Kwenye November 2024. Amen. We put on your sword. Yes. In the December 2024. Amen. Mwakani majira kama haya. Amen. Yoyote aliyeponyoka upanga wa mwaka huu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. Aliyekusudia kuharibu. Yes. Makusudio aliyoyapanga kwa watu wengine. Yes. Yanamgeukia yeye kwa damu ya Yesu. Amen. Doesn't matter who he is. Yes. Or who she is. Yes. Doesn't matter his position. Yes. Or her position. Yes. Tonight in the name of Jesus. Amen. Ardhi ya nchi ifunuke iwameze. Amen. Sema upanga wa Januari ukiwaponyoka. Upanga wa Januari ukiwaponyoka. Watakutana na wa Februari. Watakutana na wa Februari. Wa Februari ukiwaponyoka. Februari ukiwaponyoka. Hey, hey, watakutana na wa Machi. Watakutana na wa Machi. Wa Machi ukiwaponyoka. Wa Machi ukiwaponyoka. Watakutana na wa April. Watakutana na wa April. Na watafuta watu walio aggressive, waliowahi kuathiriwa na ushirikina. Unajua wengine wamekulia town ushirikina wa ujui. Sema wakiponyoka upanga wa April. Wakiponyoka upanga wa watakutana na wa May. Watakutana na wa May. Wakiponyoka wa May. Wakiponyoka wa May. Watakutana na upanga. Watakutana na upanga. Wa June. Wa June. Wakiponyoka wa June. Wakiponyoka wa June. Wa July hautawaacha. Wa July hautawaacha. Wakiponyoka wa July. Wakiponyoka wa July.
wa August hautawaacha. Wakiponyoka wa August. Wa September hautawaacha. Wakiponyoka wa September. Wa October hautawaacha. Wakiponyoka wa October. Upanga wa November hautawaacha. Wakiponyoka wa November. Tarehe 9 December 2024. It will be the year death. It will be the year end. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Tunaandika wamekataliwa. Tunaandika wamekataliwa. Kila wanaotumainia uchawi. Kila wanaotumainia uchawi. Chime wakataa. Chime wakataa. Inawatapika. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichofukiwa. Chochote kilichofukiwa. China itapike. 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 China itapike. China itapike. Vipawa vya watu vilivyozikwa. Vipawa vya watu vilivyozikwa. Kwenye nchi vitapikwe. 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 Vipawa vya ukoo. Vipawa vya ukoo. Ah, listen to me. The Bible says kwenye taifa la Israel kulikuwa na ukoo mmoja na familia moja ya mzee mmoja anaitwa Isakari. Anasema ile familia walikuwa na uwezo wa kutambua majira na nyakati za nini Israeli wafanye. Kilikuwa ni kipawa cha ukoo wao. Kipawa chochote cha ukoo wenu. Yes. Ambacho kimezikwa kwa sababu ya mashuhuri shuhuri ya kichifu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Amen. Kitapikwe. Amen. Kitapikwe. Amen. Kitapikwe. Amen. Kama ni ubunifu utapikwe. Amen. Kama ni kuimba utapikwe. Amen. Kama ni kuona sanaa utapikwe. Amen. Kama ni uigizaji utapikwe. Amen. Kama ni uongozi kipawa kitapikwe. Amen. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Do you believe that? Yes. Can I hear crazy amen? Amen. Paulo anasema mimi napopiga mbio si kama mtu anayepiga mbio na sio na malengo. Alafu zamini kama mchezaji wa mieleka au mpiganaji ngumi, naporusha ngumi sirushi ngumi katika upepo, najua ninachokilenga. This night mwingine anaweza tuona kama sivicha, but 2024 it will speak in the name of Jesus. Amen. Sema kila kipawa. Kila kipawa cha familia yetu, cha familia yetu kilichomezwa kwenye ardhi ya nchi na kitapikwe sasa, na kitapikwe sasa. Kopa kata la baraka to lipata kapala tapika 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 shala takata kataya pataya. Tanzania tapika vipawa vyako. Tanzania tapika vipawa. Tapika vipawa rato shata ato toro to reto kuto kuto halo kuto yete ito liko pa yete dikata kato disha arotunse yeke dile zise reto shate arotusha kata tele karatusha asoto rato shata tera dikazi ate lika taladia shata kasata kata rakote ya katadi reko tushe dikata ato sandata ito lito kutala de eliko tuja lozo ratu shataka se atoko sata reto di arataka tayata shati talisa harakusata shendi lukroto shendi loziza ratu shata rako dia telaka dia teradu da radu dedela leko de la moshete arodi tekeshe shaliko sidi kite aredi gashe mako direte sharika dea rako shatakana rako tayate rako tusha ratu shatea ratizi azizi likita yete kize likate eze liko zite gede raku shidi kita raku zela kita adu zaleta ratu sha baka laka tema bala kuta ye. Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila aliye adui. Kila aliye adui. Wa rais huyu. Wa rais huyu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe unayevilinda viti. Wewe unayevilinda vitu. Vya hao uliowateua. Vya hao uliowateua. Sema e Bwana. E Bwana. Mama huyu akuomba kura. Mama huyu akuomba kura.
alichaguliwa. Alichaguliwa. Watu walimfuata wakamchagua. Watu walimfuata wakamchagua. Hakuomba wapendekezwe. Hakuomba wapendekezwe. Jina lake lilipita. Jina lake lilipita. Watu wengine walimpendekeza. Watu wengine walimpendekeza. Hata yeye anakiri. Hata yeye anakiri. Hakujiandaa kuwa. Hakujiandaa kuwa. Hakutegemea kuwa. Hakutegemea kuwa. Lakini wewe Bwana. Lakini wewe Bwana. Kwa uradhi wako. Kwa uradhi wako. Umemweka hapo. Umemweka hapo. Umemnyanyua hatua kwa hatua. Umenyanyua hatua kwa hatua. Hii ni uthibitisho ya kuwa. Hii uthibitisho ya kuwa. Yoyote unaweza kumnyanyua. Yoyote unaweza kumnyanyua. Hata sisi kwa nafasi zetu. Hata sisi kwa nafasi. Unaweza kutuinua. Unaweza saa hiye Bwana, mama huyu asiye na hatia, aliyekalia kiti hicho, mpe maarifa, mpe hekima, mpe macho yako, mpe macho yako, mpe moyo wa simba, kwa jina la Yesu, ujasiri wa kufanya maamuzi hata yaliyo magumu, kwa jina la Yesu, kwa manufaa ya taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mshauri aliye mbaya, kila mshauri aliye mbaya, aliyepandikizwa ili kumpotosha, tunamkatilia mbali, tunamkatilia mbali, kwa jina la Yesu, tunamkatilia mbali, hata kwa mauti, hata kwa mauti, uwaondoe Bwana, uwaondoe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawakatilia mbali, tunawakatilia mbali. Ee Bwana, ee Bwana, muinulie watu sahihi, muinulie watu sahihi, muinulie watu sahihi, mpe macho ya kuona, mpe macho ya kuona. Nani anamhitaji? Nani anamhitaji? Na nani hamhitaji? Nani hamhitaji? Mpe macho ya kuona. Mpe macho ya kuona. Mpe boldness. Mpe boldness. Mpe ujasiri. Mpe ujasiri. Wa kufanya maamuzi. Wa kufanya maamuzi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufunike moyo wake. Ufunike moyo. Funika mwili wake. Funika mwili wake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu zake zikarejezwe kama taa. Nguvu zake zikarejezwe kama taa. Muondolee uchovu wa mwili. Muondolee uchovu wa uzee. Kwa jina la Yesu. Mpe nguvu za kijana kwa jina la Yesu. We pray for our president. Oh Lord. Oh Lord. Crown her with favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila anayemchafua. Kila anayemchafua. Sehemu yoyote. Sehemu yoyote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana. Ee Bwana. Uchafu anaompaka. Uchafu uwageukie wao. Uwageukie wao. Uwageukie wao. Mpe moyo wenye macho. Mpe moyo wenye macho. Aone sawa sawa. Aone sawa sawa. Aamue sawa sawa. Aamue sawa sawa. Kwa manufaa ya taifa hili. Kwa manufaa ya taifa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aamue sawa sawa. Aamue sawa sawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ondolee moyo wa kusita. Mpe ujasiri wa kufanya maamuzi. Mpe ujasiri wa kupiga hatua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pangua watu wasiofaa. Walio mizigo kwake. Waondoe Bwana. Waondoe Bwana. Tunawafagia. Tunawafagia. Tunawatoa. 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 Watu walio mizigo kwake. Watu walio mizigo kwake. Tunawatoa. Tunawatoa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukamuinulie Bwana. Ukamuinulie Bwana. Watu walio vichwa. Watu walio vichwa. Watu wenye akili. Watu wenye akili. Wenye mapenzi mema, mapenzi mema, na maono alionayo, na maono alionayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila tamanio lake, kila tamanio lake, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya taifa hili, ukalitimilize e Bwana, ukalitengeneze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea wasaidizi wake, tunaombea wasaidizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waondolee ubinafsi, waondolee ubinafsi, waondolee ubinafsi, waondolee ubinafsi, waondolee ubinafsi, waondolee ubinafsi, wape utaifa, wape utaifa, wape moyo wa utaifa, wape moyo wa utaifa, kwa jina la Yesu, wape moyo wa utaifa, wape moyo wa utaifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wape uzalendo ndani yao, wape uzalendo ndani yao, wapambane kwa ajili ya taifa, wapambane kwa ajili ya taifa, wape kuona madaraka walionao na vyeo walivyo navyo, si kwa ajili ya starehe yao, bali kwa ajili ya kuwatumikia watu wako, kwa jina la Yesu. Yoyote aliye na hila katikati ya wasaidizi wake, tunamkataa, tunamkataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamuongoa, tunamnono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kono wako mwema, kono wako mwema, ukawe juu ya mtumishi wako Samia, mtumishi wako, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mkono wako mwema. Mkono wako mwema. Ukawe juu ya mtumishi wako Samia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mkono wako mwema. Mkono wako mwema. Ukawe juu ya mtumishi wako Samia. Kwa jina la mtumishi wako Samia. Ukamridhie e Bwana. Ukamridhie e Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho zipotoshazo. Roho zipotoshazo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunazipinga kwenye maisha yake. Tunazipinga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ushirikina na uchawi. Ushirikina. Tunaupinga kwa jina la Yesu. Tunaupinga kwa jina. Majini na mapepo.
tunayapinga kwa jina la Yesu. Bali roho wako mwema akamshauri, akampe hekima, akampe maarifa, akampe kuona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, weka moyo wa utulivu wakati wa misukosuko, weka hekima ndani yake, ajue nini cha kusema na nini cha kutokusema kwa jina la Yesu. Mpe uwezo wa kuamua sawa sawa anapoipanga safu yake. Mpe akili ya kuona nani akae wapi, nani anafaa wapi, kwa jina la Yesu. Yote haya tunayaomba e Bwana, kwa maendeleo ya nchi hii, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Sema ardhi ya Tanzania umetusikia. Nyosha mkono wako kuelekea ukumbali. Sema ardhi ya Tanzania umetusikia. Ardhi ya Tanzania umetusikia. Kila tutakachopanda kwenye nchi hii, kila tutakachopanda kwenye nchi hii, tunavuna mazao yake. Tunavuna mazao yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema ninapanda baraka. Ninapanda baraka kwenye udongo wa nchi hii. Kwenye udongo wa nchi hii. Sema hii ni kama ishara na alama. Hii ni kama ishara na alama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikienda Iringa. Nikienda Iringa. Hata kama sio wa Iringa. Hata kama sio wa Iringa. Nitafanikiwa huko kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hey, nikienda Mwanza. Nikienda Mwanza. Hata kama sio wa Mwanza. Hata kama sio wa Mwanza. Nitafanikiwa huko kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa kwa jina. Sema e Bwana. E Bwana. Kokote miguu yangu itakako kanyaga. Kokote miguu yangu itakako kanyaga. Kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii. Mahali popote jina langu. Mahali popote jina langu. Nitakapoingia na kutajwa. Nitakapoingia na kutajwa. Ninapokea favor. Ninapokea napokea favor. Napokea favor. Napokea favor. Napokea favor kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kabila la nchi hii. Kila kabila la nchi. Inaniitikia kwa jina la Yesu. Inaniitikia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. If you believe that, can I hear loud as amen? Amen. With my mouth I judge. Between tarehe 9 Desemba mpaka tarehe 9 Desemba ya mwakani. Ninatamka kwa jina la Yesu. Amen. You will not know medicine. Yes. Amen. That's serious. Ninasema kwa jina la Yesu. Yes. Kuanzia tarehe 9 Desemba hii. Amen. Paka Desemba ya tarehe 9 mwaka 2024. Amen. Hautajua dawa inafananaje. Amen. Hautajua hospitali inafananaje. Amen. The grace of God will cover you with healing. Amen. I judge sicknesses away from you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Never take for granted this declaration. You are secured now in Jesus' name. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno haya ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka, najua maneno haya yamekubariki, ni kwa 0762153539. Lakini pia unaweza uka to reach out kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp. Na Mungu atakubariki sana.